Akaniambia wewe unalingana gari yangu, sijui wewe ni malaya. Akianza kuongea nikamuuliza, hiyo wakati tumejuana from 2018, sasa tuko 2023. Ndio umejua mimi ni malaya. Sasa hiyo tayari niko na mimba, nimebakisha 3 months nijifungue. Anatukana leo, kesho anakuambia pana enda kazi nisamee. Nilikuwa nashikwa na kitu kingine, natetemeka hata kama kuko najua. Yaani unaona mtu anakuonyesha dharau life. Kuna mama alikuwa anampigia simu, wanaongea wanacheka, hata nimeketi kwa kiti hapo, wataongea wacheke. Anamuuliza ulisikia vizuri? Hizo vitu nilileta, mzee aliziona. Kiwa pale. Niko hapo. Kama sio Mungu, wewe umekoa kwa mikono ya Mungu. Ni Mungu amekuokoa. Hata sisi ilikuwa imetushinda. Akaniambia ukiwa na hii mimba kuna covenant ulikuwa umeweka unaomba Mungu. Nikamwambia kweli. Nilikuwa na pastor tulikuwa tunaomba naye asubuhi jioni. Mungu amekupenda. Hello Tuko family. My name is Kingori Wangeshi. Welcome to this episode of My Story. And in this episode, our guest Jane will take us through what she has been going through in her marriage and hear how the man she met has brought her down back to zero. Jane? Yes. Karibu Tuko. Asante sana. Jane ni nani? Jane, mimi naitwa Jane Wanjiru from Gilgil. Yeah, kwetu ni Gilgil. Ndiko nimezaliwa. Yeah. Tueleze kuhusu familia yako, watoto na unafanya kazi gani? Mimi nimezaliwa nikiwa mtoto wa kwanza katikati ya watoto 9 na mama na baba. Na wako? Mimi mwenyewe niko na watoto sahi 3. Vijana 2 na msichana 1. Okay. Yes. Unafanya nini? What do you do for a living? Mimi nimeishi kuwa mwanabiashara. Yes. All right. Tuko hapa leo kwa sababu ya message yako kwetu. Yes. About your marriage. Yes. And the struggles that you've gone through. Yes. We are here to give you an ear. Yes. To listen to you. Yes. You can't have a marriage before you meet somebody. Yes. So that's where we begin. How did you meet with your husband? Before ni meet huyu my husband amenifanya nikuje hapa, nilikuwa na mwingine. Tukawana tukiwa wadogo, tukapata mtoto wa kwanza na wa pili wamefuatana. Baada ya kupata mtoto wa pili, jamaa alikuwa mlevi sana. Hakuwa anapigana, hakuwa na vita ya kupigana, but akikunywa pombe is a drama. Tulikuwa tunakaa Mombasa Mshomoloni. Atakuja atoe nguo zote, atembee na boxer peke yake kwa farada. Kama umeenda Mombasa kuna vile ile nyumba zinajengwa za Kiswahili. Sasa nikaona hii kitu inakula watoto sana, kwanza msichana na hizi aibu. Nikaambia Mungu, juu umenipa watoto na huyu mtu hakuna mahali naweza mpeleka. Niliita aunti yake, akajaribu kuongeleshwa, haikawa haiwezekani. So hata ule aunti yake ndiye aliniambia, Mama Hilda, jipende wewe mwenyewe na upende watoto wako. Niliomba Mungu, sisi tumelelewa katika dini ya Kikristo, kanisa ya EIPC. Niliomba Mungu anipe kazi mzuri, nitaweza kudumu wale watoto. Na Mungu akanifungulia kibali ya biashara na nikaanza biashara, nikarent nyumba na nikatoka kwa ule mtu polepole. Sikubeba kitu, nilibeba watoto wangu na nguo. Na Mungu akaniinua sana. That was 2014. Kwa sababu nilitoka na ile machungu ya ile marriage na watoto wangu ni wadogo. Kwa hivyo sikuwa nataka mtu yeyote kwangu ananiambia love ama nini. Na nikaenda nikakutana na rafiki yangu mwingine, naye alikuwa anapitia challenge kama zangu. Tukasema wacha tulee watoto. Nikakondisha nyumba, nilikuwa nakaa pale Mariakani Damview. Wacha nikwambie Kingori, Mungu alinitoa from nyumba ya 3000 kanipeleka nyumba ya 9000. Mara 3. Na nikafurnish nyumba na Mungu akafungua kibali yangu ya kazi. Na wakati huo ndio serikali ilikuwa imefunga mifuko ya nylon. Ikawa sasa ni mifuko hii ya nguo ndio iko market kabisa. Zile zinaitwa Uhuru bags. Uhuru bag. Mungu akanikutanisha na Muhindi. Alikuwa anatengeneza hiyo mifuko Mombasa. Akatoa kila kitu ukiuza kila siku niletee pesa. Na yeye akatuambia sitauza mifuko kutoka Changamo kwenda hivyo paka Samburu, nyinyi ndio maagent wangu. Kingori tulifanya kazi na ule msichana. Watu wengine wakikuja kuingilia kazi tuko mbali. Juu wakati niliacha ile mifuko, niliweka butchery na nikaweka boutique. Allah. Kuna bidii. Yes. Sasa around 2018 sasa nikawa
Mimi sina relationship, ni ile tu unaongeanga na watu tu. Si unajua ukiwa msichana, na nilikuwa kasichana kadogo sana. Mtu atakwambia wacha tuende tununulie kofi, unamaliza wewe unaenda shughuli zako, akili yako haiko hapo. Si unapata pesa na unawalea watoto wako na uko na house girl. 2018 nilikuwa kwa Msomalia, nilikuwa naenda kununua manguo za ile botiki sasa. I met a guy, very tall guy and very handsome guy, mtu mrefu tu. So unajua si kuna ile language unaongea ya biashara na watu wasijue. Ule maana alikuja kwangu akaniambia, naona uko na selection nyingine kali sana. Hebu jaribu kuniselect. Mimi nikamselectia nguo, nikasema huyu anaweza kuwa mteja. Nikamselectia shati na trouser, nikamwambia nunua hii iko sawa. Akaniambia nipe namba yako ya simu kwa sababu mimi nakuanga niko busy. Wakati unapata selection mzuri unanitumia. Sikumpatia namba yenye atapiga ingia direct, nilimpatia namba ya WhatsApp. Juu unajua mtu nitampatia aje namba haraka, na nilikuwa nachukia wanaume kwa ile kitendo niliona. Nilimpatia namba ya WhatsApp. Nikifika tu kumaliza mimi kufanya stoko yangu na kurudi, kufikisha mzigo tu kwa duka hivi, kufungulia simu nikapata ameniandikia hai. Juu hata mimi nilimpa namba na sikushughulika na namba yake. Nikamwambia hai tu. Yeye akaniambia mimi ni ule ulipata nini kwa duka. Nikamwambia is okay, sawa. Na mimi WhatsApp yangu kila wakati nilikuwa naweka vitu zenye. Ule jamaa aliendelea kuniongelesha. Asubuhi anaongea, jioni anaongea. Asubuhi anaongea, jioni anaongea. Haikufika kuwa ati ninampelekea nguo, but anakuwa anataka maneno mengi tu ile ya kuongea. Hata nikaambia Muthoni, na huyu mtu nilikutana na yeye, bwana anaongea maneno mengi tu hivi. Muthoni akaniambia wewe muongeleshe as long as hakuna mahali mnakutana. Na tukakuwa friend hiyo 2018 yote. Tunaongea kwa WhatsApp, 2019 ikianza sasa Januari, akaniambia siku yenye utakuja town, juu hiyo ilikuwa kama August hivi. Wewe unaniambia we take a coffee me and you. Wanawake wa kwetu wafanye kazi. Hapo ndio tulijuana hata kabila. Mimi ni Mkikuyu from Gilgil, mimi ni Mtugen from Baringo. So na akili yangu haikuwa mahali popote. Another day kama after 4 months akakuja Damview. Hakuwa anakunywa pombe. Na wakati huo tulikuwa tushaongea, ngajua ni Christian, so nikajua is not a bad guy. Anashirikia IC, tukateka coffee, tukakula. Yeye akunywi coffee, anakunywa chai juu, anatumia chai yenye ina sukari. Hata hiyo wakati nikamuuliza kwa nini unatumia vitu za brown? Kaniambia ni long story but tutaongea another day. Na mimi tukaachana juu Damview ilikuwa kama side ile nafuka kwa barabara, naingia kidogo na pada juu naingia kwangu. Yeye akachukua gari yake akaenda. Hajai niambia anafanya kazi gani. Na mimi sijai shughulika kumuuliza juu sina interest yoyote niko naye. Kifika kama after 2 months we meet again. Unajua sasa mtu akikwambia ukienda town hivyo. Sasa ikikuja ndio tukapatwa na corona hiyo 2019, si ndio? Corona ikakuja. Tukapoteana but tunaongea ile WhatsApp kama kawaida vile tulikuwa tunaongea. Sasa ikifika 2020 the guy akaanza kuniuliza kuhusu familia yangu deeply. Mimi sikumficha, juu si kitu ninaficha, nikamwambia niko hivi na hivi na hivi. Akaniambia tumekutana watu wanafanana. Nikamwambia kwani yako iko aje? Akaniambia mimi niko na watoto 3 but mama yao alikufa. Nikamuuliza ni kwa nini? Akaniambia mama yao si nilikwambia kwetu ni Baringo, kule kuna vita. Na alikuwa mwalimu na wali kwa shule na wakamshoot. So nikamuuliza na watoto wanakaa na nani? Akaniambia watoto wangu wanakaa na my mom. So hapa ndo nikamuuliza kwenyu ni Eldoret wapi? Akaniambia kwa ni Eldoret upande wa Iten. Na si imeisha. Sasa ikikuja kuwa 2020 akaniambia amepigwa transfer to Kakamega. Kamuuliza ni kwani wewe unafanya kazi gani? Kaniambia kwa nini? Nitakwambia siku moja. Nikamwambia si mtu anajitambulisha mimi ni mfanyabiashara na wewe si uniambie. Kaniambia I'm inspector wa polisi. Na nimepigwa kazi, nimepelekwa Kakamega. Na kaniambia by the way mkubwa wangu mwenye ako Kakamega ni Mkikuyu wa kwenyu. Na kaniambia nitakukaribisha siku moja juu ninafanya niko kwa ofisi yake ukuje nikufanye introduction. Nikajiuliza utanifanyia introduction aje? Na hakuna kitu tumeongea na wewe. Hiyo 2020
tunaongea hiyo 2020 hakumiti, ni ile kuongea kwa simu. Tukiwa tunaiongea ile kwa WhatsApp, tunaongea nikamwambia na juu sasa uko kwa boda, si connect biashara tufanye. Kaniambia hapa biashara tani mingi sana za kufanya. Na wewe juu na kuona uko chap juu angalie biashara yenye utafanya. Sasa mimi niko na my cousin ako Bungoma. Nikawa ule my cousin namuongelesha juu yeye nilikuwa najua anatoka Kampala, anachukua vitu Kampala to Bungoma, ako na garage. Kamuuliza na ni biashara gani kwa huko? Juu sasa huyu ninaogopa siwezi enda bila kuambia mtu mwingine. Sasa my cousin akaniambia kuna biashara inafanyika saa hii ya sukari. Utafanya. Sasa ninataka ile niende nisiende. Huku biashara zangu nitaacha na nani? Sasa hiyo wakati tunaongea si hiyo 2021 sasa. Ikawa biashara ya nguo imeshuka sana. But niko na bucha inawaki vizuri. Nikaona hii biashara yangu imeshuka sana. Bado tu watu wengi wamefungua duka, wameharibu kazi. Nikasema unajua ni hizi nguo nasipigisha bei zote. Nilikuwa around 300,000. Tafuta mtu nipigishe bei na nilipe hii duka niuzie mtu, niweke pesa kwa account. Alafu jubucha iko na vijana wanalani vizuri, wacha niende huko. Watoto wangu walikuwa boarding school. Bado niko na wale watoto wangu wawili na house girl. Sasa hata sikusema naenda wapi. Nikachukua miguu, nikaenda kwa my cousin. Bungoma sasa. My cousin akanipeleka boda. Sijaambia mtu nimekuja, akanipeleka boda, nikaona vile iko, nikaona vile sukari iko. Alafu roho nyingine ikanishika. Sijapigia mtu bado simu. Nikasema acha nirudi kwanza niangalie biashara yangu. Vijana wakaniambia mbuzi zinapungua na tulikuwa tunamwagia mbuzi na wa Somalia. Nikasema acha nirudi kwanza ndio nione mbuzi zinaletwa na ilipo. Nikirudi jamaa akaniambia na niliangalia simu yako nikaona uko Maraba. Yaani Jeni unaweza fika huku na uwezi niongelesha. Ulifanya makosa makubwa sana. Kaniambia hebu jaribu ukuje huku. Na usikuje, nikamwambia ni my cousin alikuwa ameniita na nikakuwa na usikuje kwa your cousin. Ninataka tuketi chini tuongee kuhusu biashara. Mimi nilienda King'ori, si umeitia biashara na sisi ni Wakikuyu, unatafuta na yuala single ready, hakuna mtu anakufunga kwa kazi. Akaniambia kuna kitu tunataka tuongee. So alikuwa ameishi kuniambia kuna kitu anataka tuongee. Nikamwambia sasa wekelea mambo kwa meza yenye ulikuwa unataka tuongee. Kaniambia mimi niliona wewe ni msichana well hand working. Kitu ya pili nimeona wewe si mtu uko na tamaa ya pesa ya mtu. Hujai niambia hata uko na shida yoyote. Na mimi naona ni vizuri tuishi pamoja. Kamwambia sikiza. Mimi niko na watoto wangapi? 2. Utaweza watoto wangu? Kaniambia mimi hakuna kitu inaweza nishinda. Kwa sababu ile kitu nimekupendea, wewe nimeona uko machua. Uko kwa marriage, ukatoka na sasa hiyo miaka umekaa, wewe unajifanyia shughuli zako. Na mimi niko kwa marriage na nimetoka na bibi amekufa na sasa najifanyia shughuli zangu, niko kwa kazi. Kuna mambo nilimuhoji ile unafaa uhoji mtu. Hiyo ni 2021 sasa mwanzo sasa. Akaniambia hapa boda kuna biashara mzuri sana. Ningependa tufanye biashara ya sukari. So mimi nikamwambia tutafanya biashara tukiongea mengine kwanza. Sina hata shughuli na yeye mimi. Nikamuuliza biashara ya sukari inatolewa aje? Sikuwa nimeifanya kazi kwa boda. Boda yote. Kaniambia mimi juu niko mkubwa hapa nitakuconnect vile utafanya. Akanionyesha mpaka sukari vile inafaa kufanywa na kaniambia sisi wa maaskari wakubwa tunafanyanga biashara tukiwa tumejificha kwa mabibi zetu ama kwa watu wengine. Na yule my cousin nilikuwa ni rafiki yangu sana. Akaniambia hata mimi simuniingize kwa hiyo biashara. Juu huyo mtu si atatutengenezea laini. Na si ukiwa Mkikuyu unaanza biashara. King'ori nilikuwa na travel na gari Probox mara 4 kwa siku. Ukienda nyama natoa sukari Uganda 28 bags napeleka Kitale. Nafikisha Kitale na mwaga gari na tani tena. Juu hatutaki kubeba, alituambia tusianze na ile gari nini kubwa. Sasa hiyo sukari unanunua Uganda 2000, unaenda Kenya unauza 4000. Unajua ni karibu sana.
unatoka, unajua yeye anatutengenezea barabara. Anatuambia sai ingia Uganda, toa sukari, askari watakuwa barabarani. I-connect. Hatukuwa tunashikwa na mtu. Siku moja faida ilikuwa zaidi ya 1200. Yes, tukatoa mara ya kwanza. Ndio mimi nami sionyezwi kazi. Mara ya pili, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4. Hiyo ni 1,000,000. Sasa so unaenda mnakuja mnagawanya profit. Yeye anapata yake, mimi napata yangu, mwingine anapata yake. Ikiwa mara ya 5, it was on Friday. Gari kitoka na nyuma, unajua tulikuwa tunapita nyuma ya station hii. Unajua kuna mtu anatuangalilia barabara tu vizuri. But hatukuwa tunajua tunategwa. Tukakuja tukatoka ya barabara, tukakuwa yeye ametutengenezea barabara, kuna mahali kunaitwa road block, mnapitia hiyo road block. Kumbe ashatuuza na hatujui hiyo kitu, nilikuja kujua baadaye na sasa ndio ninaeka muhuri. Ule kijana, huyu my cousin alikuwa yeye ako na fielder. Akasema wacha mimi nipitie Bugoma, juu nyinyi mko sawa endeni, mimi niko kwa gari na sukari. Driver akaniambia, wacha niwaambie, leo ndio mtafirisika. Huyo ni driver wa hiyo gari. Yes. Nikamuuliza kwa nini? Alienda kuna bump hivi akagongesha gari kwa bump. Pap, kuna kitu ikafunguka chini kaanguka. Wacha nikwambie King'ori hiyo gari kufanyika hivi tukumaliza 5 minutes. Gari ya polisi kaanguka. OCS na askari zaidi ya 15. Na askari huyo OCS na kukuja na kuniambia, we ndio girlfriend ya county commander. Nikamwambia mimi hata namjua huyo county commander. Nikapigia ule my cousin simu, akarudi kupigia huyo mtu simu, hachukui simu. Huyo Steve kupiga simu yake hachukui. Siwezi akaniambia, madam, nataka 300,000. Niachilie sukari yako. Kamwambia 300,000. Na hiyo ndio profit yako. Sasa unajua ile pesa tumedhukuma, profit yangu yote ni kama inaenda sasa. Vile tunagawana, si ndio? My cousin vile alikuja akaniambia, mwacha apeleke gari station. Kaniambia nataka 300,000. Ama askari unafikiri ndawapa nini? Na ilikuwa mahali hata kwa kitambo askari afike hapo ni mbali sana. My cousin akaniambia, hapa kuna deal ya huyu driver na askari. Kwa sababu tukiangalia mahali gari iliharibikia na kutoka station mahali iko, hata by the way haikuwa area yao. Ilikuwa ile ya usipidi mwingine. Wakafuruta gari, wakapeleka station, nikafika station, tukaenda na wakashika driver. So wakati walifuruta gari ikaenda, my cousin akaniambia wacha niamshe mtu ninajua atupeleke kwa UCPD. Kwenda kuangalia the guy hakuwa ako Uganda tayari. Sasa tukagoja asubuhi ifike. Kafika asubuhi tukakuta ule mtu, tukaenda. Kufika kwa OCPD ile statement tulipata imeandikwa. Huyu mtu bado hachukui simu. Ukipiga simu yake hakuna simu anachukua. Kufika kwa OCPD aliniambia, madam, sina uwezo wa kukusaidia kwa sababu tuliambiwa gari kishikwa nyinyi mlikuwa mmeajiri watu wapige polisi wangu na mawe. Hata mlikuwa mnataka kuua OCS na mawe. Ambapo hakuna mawe ilikuwa inarushwa hata moja. Na wakati ripoti imetumwa kwangu, nikitumia nione vile imeandikwa na mimi nikaituma. Kwa hivyo tayari shafika Nairobi. Nikamwambia so nifanye nini? Akaniambia wewe fanya hivi. And then enda utolee driver bodi ya 10,000 atoke, alafu mambo mengine tutasolve kesho Monday. Juu ilikuwa Sunday. Na nikaenda na nikafanya hivyo King'ori. Nikatoa 10,000. Unajua bado niko mjinga, sikuwa naelewa boda vile biashara inafanyika. Baada nimetoa 10,000 na jamaa akatoka, huyu mtu bado ndiye alichukua. Sasa nikipiga simu ndiye alichukua simu sasa. Kaniambia nilishikwa na kitu emergency, nikakimbia nyumbani, mamangu ni mgonjwa. So hata niliweka simu kando, nikawa nashughulikia mama. Najua alikuwa ameniambia mamake ni mzee sana. Unaona sasa? Lakini bado hatujaingia ile kuwa bibi na bwana, tuko kwa biashara. King'ori hiyo Monday mwenye gari akakuja ile Probox. Akaongea, alikuwa ni mtu mkubwa pia yeye, sitampata haja kwa serikali, na akaongea na wakubwa wake na gari katolewa. Sukari kawekwa kwa store. Na the guy anajua sukari tayari imechejiwa gunia, iko kwa gunia za Uganda, iko kwa gunia za Kenya. Sasa hiyo Monday sasa afternoon ndio the guy akakuja. Kaniambia usitake mtu ajue yeyote nilikuwa kwa hii biashara, lakini nitakusaidia vile nitafanya nini nitaweza. Sasa wakawa hawataki huyu ikawa hiyo kesi imeingiliwa na maaskari wengi.
huyu anataka akule, huyu anataka akule, huyu anataka akule, vitu kama hizo. Anakuja ananiambia, unajua, yeye ndiye ananiambia siri, anajua anasema mapolisi wanasema wewe ni girlfriend ya county commander. Nikaamua kwenda kwa KRA nijue hii maneno vizuri. Nikaenda nikakuta jamaa wa KRA Maraba. Kaniambia tulikuwa tumeitwa but sisi hatuizani na hiyo biashara kwa sababu mali iko kwa gunia za Kenya. Ingekuwa kwa Uganda ndio tungekulipisha. Si mtu wangu amejificha, yeye ndiye ananituma, enda hapa, enda hapa, enda hapa. So ilifika sukari kambo itamwagwa. Baba sikuiona. Sikuona ikimwagwa. Nikasema ipotelee imepotelea. But sasa hiyo maaskari wamekula pesa, naambiwa enda ofisi fulani, nikienda natoa pesa. Enda ofisi fulani ikaisha na akajificha ndani yake. Hiyo ni 2021 sasa. Na akaniambia sasa ile iko na ninaona wewe ni mfanyabiashara, nataka tuishi pamoja. Na juzi mimi niliona ni guy mzuri vile yuko na ni wa kanisa nini na nini. So tukaanza relationship 2022. Na hii masiku yote tuna meet na yeye. Unajua King'ori saa hii tukisema tuna half coffee hata kutoka tumeketi mahali kwa hoteli, tuseme kuanzia saa 10 na tuachane kama saa 3 na tukifanya chochote. Huwezi kuwa bibi anakupigia, ukose bibi yako akose kukupigia simu. Huyu mtu hakuna mtu alikuwa anapigia simu kama bibi. Na hiyo 2022 ikianza nilienda paka kwake kwa nyumba. Nikiwa mwanamke aliniacha kwa hiyo nyumba. Niliamua kufanya uchunguzi na ndio nyumba yako up to date. Hakuna mahali niliona kitu ya mwanamke. Sasa ukienda kwa hiyo nyumba imejaa nguo zangu. Imejaa viatu zangu, iko na nguo za watoto. Sikuona kitu ya mwanamke. Akaniambia yeye mwenyewe nihame kutoka Mombasa, nikuje tukae na yeye. Nikamwambia sasa hapa Maraba na ni town ndogo, kunafanyika biashara gani? Akaniambia ninafanya process ya kupigwa transfer niende Busia. Kwa hiyo ningependa ukae Busia. Na akatafuta shule inaitwa Busia Beneza Academy na maneno mazuri na watoto wakajoin Busia Beneza. Na wakaekuwa boarding school. Na akanipa pesa na nikalipa ikakuwa wako boarding school. Sasa umeolewa wewe ni? Sasa mimi nimeolewa. Sasa mtu mwenyewe amejitolea, vitu zako zimefika Busia. Umetafuta nyumba 2 bedroom. Imelipwa, amejoin shule by the way watoto wakiingia shule waliingia na 96,000. Umepewa hiyo pesa na watoto wamejoin hiyo shule. Na ndio the best school in Busia. Sasa unaweza acha mtu kama huyo? Unaolewa tu. Si unaolewa tu na mnakaa na kaniambia nimekupendea biashara. Sasa vile tulienda hiyo Busia, akawa yeye ameniambia anatafuta transfer lazima ataenda wapi? Busia kama OCS. Vile tu unaendanga, mimi nilianza ile biashara ya chini yani. Nikasema nitakuwa nachukua nguo Nairobi. Nilimehama na watoto wameingia shule. Nitachukua nguo Nairobi napeleka Busia. Nimeona kuna biashara mzuri hapo. Watu wanatoa vitu Isili, wanauzia Waganda. Hapo kuna soko mzuri sana, hizi nguo za raisi Waganda. You can make a lot of money. Mimi nilikuwa na pesa yangu, kama mimi niko na 100,000 na yeye akaniongeza 100,000. Tukafanya ile kazi. Tukiwa yeye anakuja Busia, anaenda Maraba. Weekend anakuja mpaka watoto washamjua. Sasa wanamuita daddy. You see, na watoto wangu ni watoto lovely. Yaani watoto wanapenda mtu. Aka anakuja hata weekend tunakaa. Anakuja tunaenda church yenye mimi naenda Busia pamoja, but ya Maraba hatujai attend. Hiyo sasa ninakupa story. Sasa tunaingia 2022 sasa. 2022 around mwezi wa 8 nikapata mimba. Na hapo tayari ashaona ataki Busia imeleta shida, anaenda Kitale. Na nikamwambia, akawa ananiuliza ungependa kupata shamba wapi? Eldoret ama Kitale? Kwangu mimi, wakati tumemiti si ameniambia kuna watoto 3, wasichana 2 na kijana 1. Hawakukuja mwishi na wao? Hakuwa wamekuja. Si anasema wanakaa na mama yake na mtoto wa sister yake kijana na watoto wako boarding. Juu kijana alikuwa Kabarnet Boys, msichana ako Nakuru Girls na kengine kalikuwa agement ya kama boy ka kijana. Nikamwambia vile nimekupata, sitaki wale watoto wakuje kusema huyu mama amekuja ndiye amekula vitu zetu. Kitu yeyote nimekupata nayo, wacha elimeni ya wale watoto. Sisi tutafanya kazi tutengeneze ingine. Akaniuliza unaweza penda Kitale ama Eldoret? Nikamwambia naweza penda Kitale. So hiyo ni 2022. Bado tuko hiyo 2022 sasa.
Akaniambia na vile nimejaribu, tunaongea tu na yeye. Akaniambia vile nimejaribu sana transfer ya Busia imeleta shida. Nataka kufanya transfer ya Kitale. Na ule county commander ako Kitale ni rafiki yangu sana. Basi kulikuwa na county commander alikuwa like saia kwa Machakos. Akampigia hata simu tukiwa na yeye, akamwambia kuna hiyo chance. Akaniambia najua wewe ni mfanya biashara. Stop hii biashara ya Busia. Enda Kitale. Kitale unaenda kufanya biashara gani? Sasa tutafute nyumba, mimi niende nianze kutengeneza life Kitale. Juu Kitale tuliona tutalima, tutafanya kila kitu. Nilikuwa na rafiki yangu anakaa Kitale. Although huyo mzee sasa amekufa, alikufa last year mwezi wa 9. Tulikuwa tunaishi nao Mombasa. Wakahamia Kitale na wakawa life yao iko poa, wanalima mahindi nini, na huyo mzee alikuwa anauza mashamba. Nikamwambia hata niko na rafiki yangu wako wapi? Kitale. Umeona sasa? Akaniambia ni vizuri kama uko na rafiki wako wako Kitale, wacha nikupe pesa uende Kitale. Akanipa pesa 5,000. Akaniambia enda Kitale na ununulie hiyo familia sukari, mtembe na watu mfanye nini. Hata akawa nikiongea na simu nampatia simu ongee nao. Na wakati hata nilifika kwa wale simu, hiyo inakuja around mwezi wa 6 sasa. Wanakuwa wanaongea nao kwa simu. Hata wakati nilifika kwao nilikaa 2 days, wakanitembeza Kitale, na nikaona Kitale ni tauni mzuri. Tukaenda paka mahali kunaitwa Makutano Kapengoria, walikuwa na biashara zao za mbao huko. Wakaniambia Kitale, hata wakaongea na akaongea na huyu mzee. Baadaye jioni akapigia huyu mzee simu. Akamwambia kabla bibi yangu hajatoka huko, mtafutieni duka. Na huyo mzee akamwambia mimi najua Jenny ni mfanya biashara na nimjua, najua kufight, tumekaa na yeye Mombasa. Wakati tulikuwa tunakaa na wale watu Mombasa hawakuwa na maisha mazuri. So nilikuwa nimewachukua tunawasaidia na nikiwa na kitu nawapatia. After kama 2 weeks akawa amenipa pesa. Niende ni rent nyumba, nirudi tena Kitale, ni rent nyumba, ndio yeye atakuja waongee na huyu mzee wafanye process ya kufanya nini? Kupata ile pesa capital. Ya kupata ile pesa ya capital. Nilihama ile haraka hata watoto wakawa wako bado Busia shule. Hata niliacha nyumba bado iko na deposit. Na nikapata gari na nikahamisha vitu, na mara marafiki zangu wakanitafutia nyumba 2 bedroom na nikahama. Na akakuja. Akafika ikiwa jioni. Akaniambia juu nimeongea na mzee Karanja, wacha niende nitarudi. Hiyo process alikuja, hiyo the day alikuja nilipata mimba. Na hiyo mimba ikanipeleka vibaya sana. Hata mimi ndio nikamwambia nilipata mimba na imbinje tena nikaanza kugonjeka. Kama 1 week, 2nd week nagonjeka. Nikamwambia fanya hivi, hii mimba vile nimepata, stopisha kuchukua loan, ile pesa isiharibike. Siwezi taka pesa iharibike, na mimi ni manager wa hii biashara. Na shamba ikuje kuenda na pesa imetumika vibaya. Wacha kwanza nijifungue, tufanye shughuli ndogo ndogo. Nikijifungua tutaendelea na ile process. Hata ule mzee Karaja akaniambia hapana. Je, mtu amekuahidia kitu hili ufanye. But mimi nahurumia huyu mtu, juu ameniambia ako na watoto anasomesha na kuna mamake analea, na alikuwa tayari ameniambia yeye ndiye kijana peke yake kwa familia yao, na ule the next brother wenye wanaweza saidiana ni wa mamake mkubwa na ni mlevi. So akawa amenionyesha vile kwa kuna shida huko Baringo, tunaonanga hata kwa TV. Kaniambia yeye ndio breadwinner ya sisters zake, yeye ndiye anasomesha watoto wa sister yake na watoto wake. So unaona ukiwa na roho ya binadamu, na Jukingoli siku anaingia kwa ule mtu ni kule mali yake, nikamwambia stop it. Ile kitu tuko nayo kidogo tutafanya nini? Tutaendelea. Ile mimba ilinipeleka vibaya mpaka ikatoka. Kiwa ni miezi 2 nikagonjeka mpaka ikatoka. Vile ile mimba ilitoka, nikaenda hospitali, nikaoshwa. Hakukuja hata kuniangalia, lakini mimi nishaenda hospitali na nioshwe. Naelewa kazi yake ni kali. Na immediately kumaliza kuoshwa, mimi nilikuwa na pesa yangu kwa account 400,000. Nikamwambia hii area vile tumeona vile ile tukiongea, sasa siwezi kaa kwa nyumba kwa sababu huku kuna watoto wanasoma, kule kuna watoto wanasoma. Sijui tutafanya nini kabla tuchukue loan kwanza. Mimi tena ndio nimekuja na hiyo idea tena. Kuliko director na mtu tufanye hii biashara, tufanye hii, wacha nisome hii area vizuri. Akaniambia kujia gari. Nikaenda Maraba. Akaniambia gari ndio hii, hata ilikuwa garage. Akanitafutia driver. Akaniambia enda na hii gari, ufuate vitu Nairobi uuze.
bado hata kama mimi ni mkimbizi wa kufanya biashara, nilitafutia driver kwanza. Nikatafuta kijana nilikuwa najua mkale, juu gari hata ilifika kama leo na kesho ikatoka iende kazi. Ndio nikamwambia juu hii gari iko na vitu mingi nafaa ifanyiwe ndio ifanye biashara, wacha tupeane iende kazi, na nami nikifanya investigation ya ile biashara nitaweza kufanya na hii gari. Na nikatafutia gari driver, akawa anabeba from Makutano Kapenguria mpaka place inaitwa Ortum kielekea Rodwa. Na driver akawa ananitumia kwa simu everyday 2000. Hata nikamwambia huyu gari inatuma 2000 kila siku. Na tukaambiana si ni vizuri kwa sababu wakati gari ilikuwa inakaa station, aliniambia gari wa marafiki zake wanachukua, wana misuse gari wanarudisha, wana misuse gari wanarudisha. Ikiwa imefanya kazi kama 1 week, ule driver aliniambia, madam, hata kama hii gari itafanya kazi yenye unataka tufanye, mpaka tubadilishe engine ya hii gari. Kwa sababu hii gari imewekwa slim engine. Na ndio wiring yake iwe mzuri. Hiyo ndio shida iko na nini na hii gari. Sasa hiyo wiki nilikuwa naenda kwake mara nyingi juu watoto wako boarding. Yeye ananiambia every weekend nilikuwa naenda Maraba. Sasa wiki ya pili mimi niko Maraba. Hata nikamwonyesha kwa simu, si unaona pesa yenyewe imetumwa kwa gari. Wachana na gari. Yes. Kupigia simu ama mnazungumzia mambo yenu. Tunazungumza mambo yetu. Okay. But ukimuuliza mambo ya gari haongei. Huyo mtu nilikuwa nishagundua ako na ugonjwa wa sukari. Nikajiita mkutano. Nikasema huyu mtu alikuwa ananipatia hii gari nifanye kazi mimi nayo, na ako na ugonjwa wa sukari, maybe hana pesa na hataki kusema. Na juu hii ugonjwa yaweza leta shida. Juu ako na gari nyingine bado imelala. Na alikuwa amenipa story ya gari nyingine tena ilipotea hivyo hivyo. Hiyo gari kafuruto ikaletwa Kitale. Nilikaa kwa hiyo gari ikaonekana engine ni mbovu. Na ishachemka na ina njia nyingine. Nikaingia kwa duka King'ori nikanunua engine mpya 150,000. Iko na wiring na kila kitu. Na gari kawekwa. Nikasema hiyo gari itolewe kila kitu ikae mpya. Sasa nikaamua paka nifuatilie paka PSV na kila kitu ndio ifanye kazi. That time I was with my friend in US. Na nikamwambia shida yenye niko nayo. Na nikamwonyesha kuna gari nataka kufanyia kazi, akanitopa atia kwa account yangu 250,000. So kwa account tayari niko na 650,000. King'ori gari iliundwa, ni vile nikikuja huku sikuwa nimepanga kuja kwako, but hizo document niko nazo. Iliundwa ikakuwa mpya. Nikaitisha miguu kutoka Nairobi. Mguu mmoja nilikuwa nanunua 15,000. Juu sasa nimeamua kufanya kazi. Na nimeamua ile gari lazima niude. Mimi napandanga vitu zangu zote, nikiamua kazi natengeneza. Ikajejiwa paka bode ikanyoroshwa ikakuwa mpya. Nikaanza mambo ya PSV. Obviously huwezi fanya gari Probox ufanye nayo biashara ikiwa hujaikatia PSV. Na so PSV si mpaka nianze kwenda kwa watu wa magari wanaitanga NTSA. Kwenda kwa NTSA paka waangalie logbook. Umeelewa sasa? Sasa ule makanika si ndiye alikuwa ananisaidia juu, nikamwambia nisaidie vile wanafanya, kanipeleka kwa NTSA. NTSA wakati walisoma gari wakapata iko jina ya huyu mtu. Iko jina ya nani? Iko kwa jina ya kampuni. Na gari amekaa nao more than 4 years. Na umeshabadilisha kila kitu? Nimeshabadilisha kila kitu. Ni number plate iko tu. Kampigia simu. Na hata wakati gari imeekelewa engine nilimtumia picha, akaniambia umefanya vizuri sana. Umenisaidia tengeneza hiyo gari ufanye kazi, na ukifanya kazi na kwanza ujilipe pesa yako yote yenye umetumia. Usiwahi taka ufanya kazi na ukiweka pesa kwa account, ile pesa yote utafanya nini? Utatumia. Na juu nilikuwa nimeambiwa na makanika hii gari itakula kitu 350 iwe sawa. So ninajua tayari nitabaki na 300,000 yenye nitakuja kama kuji na ninunue stock na nianze kusupply. Nikamuuliza, uko na logbook ya hii gari? Akaniambia hiyo logbook imeandikwa nani? Si jina yangu. Na kwa nini gari inasoma? Ndio sasa akaanza kunipeleka hivi. Nikamwambia sikiza nikwambie, hii gari ulinunua ama ulipewa na kampuni? Ndiye akakubali kuniambia aliuziwa gari na manager wa kampuni 150,000. Nikamwambia sasa hakuna vile tunaweza pata PSV hii gari ikiwa kwa jina. Akasema waniambia wacha nipige simu huko. Waliniambia wamenibadilisha. Wasikia sasa mwanzo wameniambia kuna wrong book. Alafu sasa akabadilisha story vile aliona ikitu hata ikatolewa kwa kompyuta na nikamtumia kwa WhatsApp. Gari nasoma jina gani? Kaniambia wacha nipige simu huko
kwani wewe kunibadilisha? Nikamuuliza, si umeniambia uko na wrong book? Akapiga simu, nikajua sasa uongo umeanza kuingia. Akapiga, akaniambia amepiga simu wanabadilisha gari. After 2 days nikarudi tena kwa pale, jina ikasoma jina ya mwanamke Mwarabu. Imetoka kwa kampuni, iko kwa jina ya mwanamke Mwarabu. Alafu yeye mwenyewe kumwambia, akaniambia wewe fanya hivi, chukua gari, endelea kufanya kazi. Ukishikwa nipigie simu. Mimi nikakuja Kamukuji, kuna watu wanaitwa kina Coinista, kuna watu wanaitwa kina Chingchong, they know me. Nika stock gari kajaa mzigo aje. Nikaanza biashara na nikatafuta kijana tutaenda na yeye driver. Lakini tukienda tunasimamishwa juu hii Probox imebeba mzigo na ina PSV. Sasa yeye mwenyewe hata akaitisha insurance ya gari, akatumua kutoka Eldoret ikanikuta Kitale na nikachukua. Sasa gari inasoma bado jina ya ule nani, but I'm wondering juu hii gari unaweza jekiwa barabarani na uambiwa umeiba. Nikafanya kazi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, vile nafanya kazi nao, na nikawa nishapata mimba ingine. Sasa hata anakuja Kitale, ana drive, naenda nayo Maraba, ana drive paka maaskari wanamuuliza, mkubwa, hii gari ni ile yako? Juu ishakuwa mpya, blood new. Na nikaona hii case inaweza kuwa mbaya. Na ule makanika ndiye aliniambia, Jen, hata kama huyu ni bwanako, take care. Hii case inaweza fanya nini? Nilienda nikapake gari kwangu. Sasa hiyo stock yote iko. Kamwambia fuata venye inastahili. Hakuwa na pesa. Mimi ndio nilimwekea 20,000. Kaniambia ana pesa, nikamwekea 20,000. Akaenda paka Mombasa. Vile alienda paka Mombasa ndio akasema amepewa logbook. Na alienda kwa kampuni, logbook imetokezea. Mimi nikarudi soko kwanza, nikasema acha niuze hii mzigo iko kwa gari iishe. Wakati ule mzigo imeuzwa ikaisha, funjo ikaanza na niko tayari na mimba ya huyo mtoto. Kingoli mimi sipendi kustressiwa na mtu. Ananiambia wewe unalingana gari yangu, sijui wewe ni malaya. Akianza kuongea nikamuuliza, hiyo wakati tumejuana from 2018, sasa tuko 2023. Ndio umejua mimi ni malaya. Sasa hiyo tayari niko na mimba, nimebakisha 3 months nijifungue. Kamwambia fanya hivi, sitaki pressure. Ile pesa nimeunda hii gari niletee, chukua gari yako. Unajua nilikuwa naeka record. Anatukana leo, kesho anakuambia pana, enda kazi, nisamehe. Anakutukana leo. Kingoli nikiwa mimba, juu mtoto wangu ni wa 2023 mwezi wa 5 tarehe 11, anafikisha 2 years mwezi wa 5. Nilienda hospitali, nilikuwa naenda Chalangani. Kufika hivi, nasi akaniuliza nini nakusumbua? Juu pressure ilikuwa juu, hakuna kurudi nyumbani. Nikalazwa, nikampigia simu nikamwambia niko na pressure. Hata hakufika hospitali. Nikalala hiyo siku ya pili, ya tatu nikawaambia wanitoe. Wale watoto sasa si wako boarding mpaka msichana, sasa niko peke yangu kwa nyumba. Pressure ikanikula, nikafula mguu, nikafula mwili kila mahali. Nikaandikiwa sasa, nikitoka hospitali nikaandikiwa after 2 days hospitali. After 2 days hospitali. Sasa nikawa namuuliza, hii maisha mengine yote tumekaa tu vizuri. Wakati niko na huyu mtoto ndiye ameanza kunitia pressure. Matusi, sasa hakuji, hata hiyo Kitale hakanyangi. Ananiambia hata usifike Maraba. Siku moja Kingori nikaamua huyu mtu naona kama anataka nikufe. Nimebakisha mwezi moja na wiki 2 na pressure iko juu. Nimefula paka miguu imefika huko. Kaamua niende Maraba. Kama nitakufa, wacha nikufie mikononi mwake sasa. Juu paka madaktari washaniambia nisikae peke yangu kwa nyumba. Nilikuwa nashikwa na kitu kingine, natetemeka hata kama kuko najua, nitatetemeka ile mbaya. Kufika Maraba. Yaani unaona mtu anakuonyesha dharau life. Akawa hata nilisoma haraka within 3 days nikawa najua. Kuna mama alikuwa anampigia simu. Wanaongea, wanacheka. Hata nimeketi kwa kiti hapo, wataongea wacheke. Anamuuliza ulisikia vizuri? Hizo vitu nilileta mzee aliziona. Wanaongea, wanacheka. Wanaongea, wanacheka. Ukiwa pale, niko hapo. Nilikaa kwa hiyo nyumba 4 days. Nikakuja kurealize kwa zile simu wanaongea, huyu mama is married. Haya, nikakuja kujua huyu mama ni mwalimu wa Sunday school mahali anashiriki kanisa ya EIC.
Kingori niliamua kutafuta mama mmoja ninajua hapo Maraba. Anashiriki kanisa ya AIC na wametoka place moja na maimamu. Maimamu amezaliwa mahali kunaitwa Deya. Nikaenda, alikuwa anajua mimi ni mke wake. Nikamwambia nataka uniambie ni nani. Kaniambia ni mwalimu wa Sunday school. Nikamwambia mama napitia this and this. Akaniambia hata bwana ya huyo mama alikuwa kwake jana usiku. Anaongea kuhusu Steve. Na anasema ashajua wana date na bibi yake. So sasa hiyo ni confirmation. Yes. Sikukaa. Hiyo night nikapigiwa simu na bwana ya huyo mama. Kaniambia wewe ndio so and so, nikamwambia. Kaniambia ongelesha bwanako. Hata kama yeye ni polisi, nitaingia Uganda na nikirudi nitammaliza na bunduki. Nikamuuliza, akasema ni uongo na ni uongo. Haikukaa hiyo wiki. Acha nilikuwa mimi nikiamua kufestigate kitu mtu ananifungulia njia. Hata wewe ni UC crime. Sasa huyu jamaa nikamwambia nataka nipate information niamini ni ukweli. Unajua sasa nataka ile kitu nikisimama mbele na muonyesha. Huyu mtu akani screenshot ya WhatsApp vile bibi yake wanaongea na huyu bwanangu. Na akaniambia huyu bibi kuanzia masaa ya saa 4 wakati amefunga kazi, simu yake inakuanga busy kama 2 hours. Na kitu yenye mfanya ajue alienda kanini simu yake na ya bibi yake, so anaona ni nani, anajua ni nani, afanya uchunguzi. Huyu jamaa kaniambia wacha tumiti pasta. Sasa hiyo mimba imefika huku. Kaniambia wacha nikuje, nifike, alikuwa driver wa trailer. Nifike, nimuulize huyu bibi. Sasa tayari nimetumia screenshot ya WhatsApp vile wanaongea. Vile sasa paka bibi amemwambia bibi yangu bwanake na mimi tushajua na tunaongea. So wakaanza kugeuza story. Sasa huyu bwana, huyu wangu akaambia huyu bibi siwezi kubali kutoa siri yoyote nje. Huyu bibi anamwambia usitoe siri. Na huyu anamwambia usiwezi toa siri yoyote yako nje. WhatsApp inaonyesha. Wakati nilionyesha bwana nikamwambia wewe uko urafiki na bibi. Akasema ni uongo, huyo mama hata ameoa sijui nini, sijui bwanake alikuwa na date msichana Mkale, akawa ananitumia WhatsApp zenye wanaongea na nikilinia short, anataka nimuelezee na Kikale ule vile bibi walikuwa wanaongea na ule bwana. Nikamwambia hii yenye umesema hutawahi ongea chochote mnafanya hata ufanywe nini ni ya nini. Kumbe wakati tumeketi simu hivi, huyu mwanamke anamjibu kwa message na huyu naye anajibu kwa message. Kwa hivyo ile nyumba ya ule imewaka moto na hii imewaka moto. But huyu na ule wanaongeleshana kwa message. Nikamwambia mnafanya nini? Nikapigia pastor simu. Hiyo kanisa. Nikamwambia kunaenda hivi na hivi na hivi na hivi. Pastor akaniambia ile kitu nataka mkuje nyote. Hawa kuja na hawa kuja kesho kanisani. Na ule bwana unajua ni komanda, akamwambia lazima tuende kanisani. So huyu bwanangu hataki. Anapigia huyu Kalisi simu. Anamwambia Kalisi sijui nini anamtolea ukali. Kesho yake ikifika asubuhi ule mwanaume alinipigia paka magoti. Usiende kanisani. Watu wataniona aje? Tusiende kanisani. Hii familia hata ndio inatungilia. Inataka tuachane na wale wameenda kanisa. Wameenda kanisani. Usiende, akafunga mlango na kufuli. Najua kuna budu. Na hapo mbeleni tumeikorofishana ile kidogo, aka try kutaka kuniambia atanishoot na buduki. So mimi unajua cool down. Akaniambia tuliana, akafunga mlango, hata yeye hakuenda kanisa. Hiyo kesi wale wakaenda ikakosa nini? Njia. Na kesho yake asubuhi akawa amenitafutia tax. Akanirudisha Kitale. Kunirudisha Kitale ule mtu hakurudi kwangu tena. Niko pressure. Kiwa imebakisha 2 days nijifungue. Mimi mwenyewe nilienda hospitali. Na nikapimwa, nikaambiwa pressure vile iko hawezi rudi nyumbani. Na wakati nilipotoka kule niliamua kumficha kila kitu kwa sababu niliona huyu ataniua. So sitamwambia hata siku yenye najifungua. Sasa kurudi anakaa 2 days anakupigia simu hivyo. Mimi wakati ilifika kwenda hospitali, nimeenda nikaambiwa kuna kurudi, nikagoja, pressure wanataka control ile pressure waone kama itashuka. Kafika Kingori paka siku ya kujifungua, nishamwambia tayari niko hospitali, hakuji. Unaona sasa? Nimemwambia, kuna simu alinipigia nikamwambia niko hospitali. Akaniuliza umejifungua, nikamwambia
Unaelewa sasa? Sikuwa nimejifungua, lakini nilimwambia kwa sababu niliona sasa huyu hana mipango mzuri yeyote kwangu. Nikamwambia Hakufika hospitali. The second day hakufika hospitali. Sasa mimi ilifika pressure kuliko ishuke inapanda. Ikiwa date 10 usiku, kulikuwa na nurse mzuri sana, mwanaume mkali. Nikamwendea, akaniambia, Jane, hii pressure yako mama iko juu na hakuna haja nikufiche. Madaktari wanaogopa kukupeleka theater. Iko juu. Juu kuna daktari nilikuwa nimeonyeshwa atanipeleka theater, akakuja hivi akaenda mwingine. So, hebu jaribu hii pressure yako ishuke. Sasa hiyo King'ori nadungwa shindano hapa, niko na shindano hapa na hapa, niko na dawa nimepangwa hapa. Hii pressure ishuke. Wakaniambia ikishuka ifike kiasi fulani tutakupeleka theater. Lakini haishuki. Madawa wamenipa, sina uchungu. Na wakati naenda hospitali uchungu ilikuwa imekuja na maji, sasa inatoka kidogo kidogo. Huyo nasi akaniambia, natoka kazi usiku, lakini mama, ule daktari ataingia kwa hii room, wewe mwenyewe ujireduce kwake na umwambie uko tayari kwa kufanya wapeleke theater. Unajua King'ori niliomba Mungu. Na ule mama sasa walinikaribisha Mombasa, Kitale, tulikuwa tunakaa naye Mombasa, tayari wakawa wamefika hospitali asubuhi. Kaniambia, Jane, wacha tuombe. Wakaniombea na bwanake. Na huyu amejua na haizi kuja. Wakanishika mkono, wakaniambia, Jane, kila kitu tuweke kwa Mungu. Ule daktari kuingia hivi, mimi ndio nilimwambia. Alinipata paka nimechange nguo. Nikamwambia daktari, niko tayari, twende theater. Nipeleke tu, niko tayari. Kaniambia uko tayari? Ila mind, niko tayari, nipeleke. Nikamwambia hata mimi ndio nitajipeleka. Kaniambia hapana, wacha nini kuje twende. Tukaenda, kaingia theater, nikafanyia operation. Nikazaa mtoto kijana. Wakati washanimalizia, juu niingia theater around kama 1:30 asubuhi. Wakati natolewa theater, ukitolewa theater kuna waiting room nyingine. Nasi mwenye alikuwa anataka kunipeleka ward, akaambia mwenzake, nilisikia. Unajua sasa kutoka hapa ndio umekufa, lakini huku uko live, hata unaongea nao, hata ukiingia theater wanakuambia unataka tukuwekea gospel gani? Hata nikamwambia niekeeni Demetrio tu nisikize. Wakaniambia unataka kuwekea, nikamwambia niekeeni Demetrio. Na nikawa nimewekewa. Sasa wakati wameniletea hii waiting room, ule nasi akaambia mwenzake, unajua nini? Unajua watu wa pressure wanaendaka kukufia kwa ward. Na huyu mama alikuwa na pressure mbaya. Wacha tumwangalie. Vile walifanya nini yao hivi. Nimebreed paka damu imefunika miguu. Wakafunga mlango haraka na wakanilegesha theater. Sasa unajua ule mama, rafiki yangu na mama mwingine na mzee wake walikuwa washakuja hapa kwa hii room, wameniona. Na mtoto unajua ashapelekwa nursery. Hata walimfuatilia huko wakapata na waka make sure amewekwa rib. Ni nini imefanya huyu? Walirudisha na nikakaa theater. Kanipeleka room nyingine, ule daktari akaitwa. Sasa hiyo nimebreed, damu inaruka hivi. So ni kuconnect machine na kila kitu na kuanza kudungwa mashindano. Nilikaa hiyo theater, nilitoka saa 7. Sasa ukawa unajua wale washashikwa na wasiwasi. Sasa ule mama akachukua simu, akapigia huyu bwanangu simu. Kamwambia Jane amejifungua mtoto kijana na tumeletwa na amerudishwa theater na tujui shida gani yenye iko na tulikuwa naye. Akachukua simu akapigia mamangu simu. Kamwambia Jane amefanya operation na ukwe kwa maombi. This and this, chukua gari ukuja. Lakini hawakuambia mama, ule mama hakukubali kuambia mamangu nimerudishwa theater. Kashughulikia. Huyo daktari alinishughulikia. Akanishughulikia. Damu ilikuja ikastop. Ule daktari alinikujia kwangu akaniambia, mama, chenye kinakusumbua wachana nayo. Akaniambia, kama sio Mungu, wewe umekuwa kwa mikono ya Mungu. Ni Mungu amekuokoa. Hata sisi ilikuwa imetushinda. Akaniambia, ukiwa na hii mimba kuna covenant ulikuwa umeweka unaomba Mungu. Nikamwambia kweli. Nilikuwa na pastor tulikuwa tunaomba naye asubuhi jioni. Mungu amekupenda. Na huyo mtoto umezaa ni malaika. King'ori, the guy hakufika. Mara nika karibu sana. Lakini kwa sababu ya kuishi na watu vizuri, hiyo usiku tayari ward ilikuwa imejaa watu wa kanisa,
majirani zangu. Kuna mama anaitwa Mama Steve, na Mungu mahali yuko ule mama, Mungu ambariki sana. Ule mama alinitreat kama mtoto wake tangu nikiwa na mimba. Kwa sababu nilikuwa nafika time najifungia kwa nyumba, alikuwa amekondisha duka nje, but mimi ni kama mtoto wake. So nilikuwa napenda kukaa kwake pale kwa duka. Juu ile pressure nilikuwa nao, siku na kazi ningefanya. So alikuwa ananikujia, ananiambia kunaendelea nini Mama Hilda? Anajaribu kunihoji, but secret zangu sipeanangi. Hata mamangu simwambii naendea nini. Hata hiyo sisemi. Sasa wakati nilipojifungua, hata ni akanitafuta kwa simu, akaniambia, nikamwambia nimejifungua. Huyo mama alinipeania duvet kitali mahali kwa baridi. Alikuwa shajua juu bibi za vijana wake wanajifungua, mwenye anajifungua na operation mtu hafai kukula. Huyo mama akaenda dukani akanunulia mtoto maziwa na ni pesa yake. Akawa amenichemsha maji moto, ndio nilikuwa nafaa nitumie na koko, hakuna kitu kingine. Na akanitafutia mtu wa kukuja kunilalia na mtoto. Siwezi, umefanya operation. Mama yangu naye wakati alipoambiwa tayari Nakuru, akaanza process ya kukuja, kwa sababu alitoka Nakuru saa 4 ya usiku. Asubuhi ako hospitali. Ndio mamangu akafika asubuhi. Mamangu akawa ananishughulikia. Unajua station ya operation uko na pressure. Bado madaktari wanakuja wananiambia, mama, reduce pressure. Juu bado tu na bleed, lakini wananidunga zile mashindano. Mamangu akafika siku ya pili, mtu hakukuja. Manasi, imagine manasi na ni wanaume wananishikilia hivi niende hospitali, niende choo, nirudi. Hakufika. Nikakaa hospitali 5 days operation. Nikapewa ruhusa, hakukuja. Hata siku yenye natoka hospitali, yeye ameongoza kikosi wanaenda mazishi ya mamake OCS. It was on a Sunday, na sitawahi sahau. Wakati tulipofika kwa nyumba, mamangu akaniuliza, yani wewe unatoka theater hospitali na mtu anaenda mazishi ya mamake OCS, unaweza nyimwa ruhusa ya kuja kuona mtu kweli? Sikuwa nataka mambo mengi, sikuwa nataka kudiscuss vitu za huyu mtu kwa my mom. Unaona sasa? Na nikatoka hospitali, na ule rafiki yangu ule nimekuambia tulitoka nao Mombasa, wakanibeba na gari yao nipeleka nyumbani. Mamangu akanishughulikia wiki ya kwanza. The guy hakufika. What? Alitoa jina ya mtoto na akasema mtoto aitwe jina fulani. Mtoto wiki ya tulipoenda nyumbani siku ya kwanza ya pili, mtoto akalia usiku na mchana. Usiku na mchana akalia kama 2 days. Tukaita daktari akaangalia mtoto hana ugonjwa, akaambia mtoto analia, akasema mamake amesema mtoto abadilishwe jina. Kwa wakali kuna vile wanabadilisha jina. So ile jina alikuwa ameitwa ati huyo mtu ni kama alikuwa vile nilikuja kuambia baadaye alikuwa si mtu mzuri. So mamake akamwambia, hii jina umepeana is long, patiana mtoto jina fulani. Na by the ule mtoto akachenjwa jina na akanyamaza. Okay. Wiki ya kwanza mama akanitreat, hakufika. Wiki ya pili akaanza akamwambia my mom, nakuja kesho. Nakuja kesho kutwa, nakuja kesho, hivyo kesho. Wiki ya pili ikaisha, hakufika. Ikawa wakati nilijifungua mtoto ndio time kwetu watu wanaanza kupanda mahindi nini. Nikamwambia mom, juu sasa ninaweza toka hata nisimame kwa sink, kwa gas, nichemshe kitu. Mimi ni mtu najingangana mwenyewe. Naweza mom, juu naye kwake kulikuwa kunaharibika na hakuna mtu. Niko sawa, niache na mtoto, wewe nenda. Sikudanganyi Kingori. Mamangu alienda bank, akanitolea pesa 4,000 akaniletea. Mamangu akamwambia, mimi nataka kwenda na sijakuona. Akasema fanya hivi, mtafutie mfanyikazi awe anamsaidia, nitakuja. Ukatafuta mama, akawa anakuja anisaidie kufua nguo, kuosha nyumba. Na hata the last minute the guy hakulipa ule mtu. Ile pesa nimeachiwa na mama ndio nimefanya nini? Nimelipa. Alasa after 2 weeks sasa ninaanza kukula vizuri. Juu 2 weeks unakulanga kitu kiepesi sana. Huwezi kula nyama, ni ukule kamchele ipikwe kitu soft. Sasa wakati mamangu alingoja anirudishe clinic, akaambia na daktari, kweli mama umejaribu kusaidia msichana wako, wengi wanakuja wamebasti. Huyu wako amepona. Sasa aanze kukula kidogo. Nikamwambia mama, wewe enda kuliko kule nyumbani kuwe hasara. Ndio mama akaniachia pesa. The guy hakukuja wiki ya 3. Sasa Kingori nimeachwa kwa nyumba ni 3 bedroom.
Ukifunga hivi ni flat, kwa hivyo ujirani ajua unafanya nini wala nini. Ule mama mwenye nilikwambia waduka ndio anakuja. Mwenye nimeajiliwa ni Mbukusu, haezi jua sisi wa Kikuyu tunafaa kupikiwa nini wala nini. So mama ndiye ananipikia, ananiletea chakula, ama anakuja kwangu anapika. Mama yuko wa kufua hivi. Akakaa wiki ya kwanza, mtoto akawa na turn 1 month, the guy hakukuja. Akanipigia simu, kaniambia sasa nikiwa wiki ya 4, akaniambia unajua, acha nikwambie ukweli, ni pesa nimekosa, kila njia nimejaribu, kimeumana, sijui mambo ni nini. Nikamuuliza umekosa fare paka ya Kitale 500. Aki sina pesa, na kuomba hata kama utapata mtu anaweza nikopeshea pesa, anitumanishie, nifanye nini? Nikuje. Sasa King'oli nikiwa na turn kama 35 days. Akaniambia sukari imemlemea. Bado sina ile nguvu na ako kwa nyumba. Sikuwa na pesa. Na by sukari hapa unamaanisha diabetes? Yes. Najua nilifanya nini? Na kama ninadanganya tunaweza pigia pipi ya huyo mzee simu. Niliwaita kwangu. Walikuwa anakuja tu ananiona anafanya shopping. Na ananiambia Steve hajakuja, namwambia hajakuja. Sitaki story mingi kumhusu. Nikawaita, nikawaambia the truth. Na nikamwambia mtu anasema kuna sukari. Ule mzee akaniuliza, Jane, huyu bibi yangu niko na yeye hapa, sasa agonjeki alazwa hospitali, ni sheria gani inaweza ninyima nikose kwenda kumuona hospitali? Hao watu wanakuanga hata na off ya maternity leave, hata bibi yako akijifungua. Paternity. Ni sheria gani inamfunga hawezi kuja? Akaniambia tena maraba na hapa ni 3 hours. King'oli, mimi ninapenda vitu za kuona na macho. Niliambia ule mzee nisaidie na 5,000. Na nikamwambia chukua ufa yangu. Nilikuwa nimenunua more than 15k. Enda ukae nayo. Siku yenye nitapata hii pesa nitakuregeshea. The guy amesema hana hata shilingi ya kufika na ni mgonjwa. Na sikuambia wale watu nataka kwenda wapi. Nikamwambia nipe 5,000. Wakaniambia Jane, hapa enda nyumbani kwa mzazi wako. Nikajiuliza, mtu alinipata na watoto nimeza. Sijaienda kwa mamangu kumpelekea shida. Sijaienda kwa mamangu kumwambia nilipie mtoto school fees. Haka katoto kenye hata babake anafanya kazi ndio itanifanya niende kwa my mom. Sasa mimi niko na nyumba yangu. Sasa hiyo nyumba yangu imefika 2 months haijalipwa. Nikachukua miguu the following day, Monday walinipa pesa, Sunday, Monday nikakimbia huko. Kukimbia huko nikapata jamaa hata hayuko. Hayuko kwa nyumba. Hayuko, hata alipewa hata hayuko hosi. Amepewa rifi ya 10 days. Off ya 10 days. Maskari wanapeanga off ya 10 days. Kuna nyanya ako hapa rafiki yangu, Mkikuyu wa kwetu wa kwa kina mamangu Limul. Nikaenda kwa hiyo shosho nikamueleza, akanihost kwake. Na huyo shosho nikamueleza kila kitu, akaniambia sasa hii ni kuchukua reaction sasa. Nikachukua miguu nikaenda kwa OCPD. Nilienda kwa OCS kwanza. Kumbe huyo OCS nampa story, wanacheka pamoja. Anamwambia hata alikuwa hapa, hata ametoka. Askari mwingine akaniambia sili Mkikuyu. Kaniambia achana na OCS, enda kwa OCPD. Nikaenda kwa OCPD. OCPD akaniambia, yani huyu mtu amepewa mtoto mzuri hivyo na anakutesa hivyo. Mkubwa wa upande wa traffic akakuja akamwambia, unajua huyu ni so and so na huyu ni mtoto wa so and so na wanafanya hivi na hivi. Huyo mkubwa akauliza, yani huyu jamaa anatesa mtoto mzuri hivi kijana. Anajua huyu mtoto anaweza kuwa president wa kesho. Wakaenda. Ule OCPD akanipa 3,000. Akaniambia, mama, toka hapa. Usikae huko kwa huyo, rudi mara Kitale. Kumbe natakikana nirudi Kitale ndio huyo aweze kurudi kwa kazi. Sababu sasa nilikaa pale paka siku zake ikapita hakujika. So ni wani confuse mimi nitoke huko niende Kitale arudi kwa sababu walifikiri maybe nataka kumwachia mto, but my mind haikuwa hapo. Nilirudi Kitale. Na ule mzee akabidi apige tena kwa ule mzee simu aniongeleshe, kwa sababu aniongeleshe naongelesha my mom. Na hakuwa amekanyaga kwa mamangu. Si wakaniongelesha, nikarudi. Kurudi ule jamaa akakuja Kitale. Hataki hata kukuja kwa nyumba. Ule mzee akasema wacha tukutane mahali kwa hoteli. Kuenda vitu zenye anaongea it is not making sense. But mimi nikiwa mwelefu nikasema kesho asubuhi nitaenda kwa ofisi ya nini? Ya watoto. Tukamaliza, nikamwambia unajua nyumba iko na 2 months ijalipwa, that is 30,000 na nilikuwa najilipia nyumba yangu. How? Kasema wacha niende kwa huyo mama mwenye nyumba, huyo agent niongee naye. Wakaenda na ule mzee na ule nyumba haikulipwa.
Wakaenda mimi ule akaambia ule mzee nipelekee Jane kwa nyumba. Bado afiki kwa nyumba. In the following morning ule mama akanipigia simu akaniambia Jane, ule mama ya ule rafiki yangu akaniambia Jane, huyu mtu mambo yenye anaambia mzee, enda kwa children's office. Nikaenda asubuhi kwa children's office nikareport. Sasa hiyo mtoto kwa around 1 month 2 weeks. Sasa King'ori niko na nyumba inafaa kulipwa, haijalipwa. Vitu zangu nimeanza kuuza za nyumba, haijafanywa chochote. Hata nikabidi in that process niuze friji yangu ndio niwe na pesa ya kunisaidia. Hakutumii chochote. Hatumi pesa sasa. Anasema amekwamiwa, hana pesa. Hata aliambia ule mzee hana chochote. Paka huyo mzee akaniuliza, inspector mzima hata 2,000 yako ya chakula hana. Kaniambia Jane, hapana. Bado mimi King'ori ninajua ni watoto 3 na mama mzazi. Nikaenda kwa children's office. Kufika kwa children's office nilipigia ule OCPD simu. Nikamwambia, yeye mwenyewe alinipa namba ya simu. Kaniambia shika hata hii namba yangu unaweza nipigia simu. Kwa hivyo nilimpigia simu nikamwambia niko kwa ofisi ya hii children's office, in case wa kukupigia simu. Akaniambia ina shida. Wakati nilipoingia kwa children's office nilipata mwanaume kama wewe na mwingine. Ofisa wa watoto akaniambia uko na namba ya OCPD. Mwanzo akapigia huyu bwana simu akapata ni mteja. Nikamwambia niko na namba zote, niko na ya OCS na OCPD. Akaniambia nipe ya OCPD. OCPD akapigiwa simu. Akaambiwa kuna kesi hivi na hivi na hivi. Unajua askari hivi na hivi. Akasema akasema hata huyo madam alikuwa kwangu jana. Lakini akamwambia ofisa, naomba usifinyilie askari wangu. Huyo sasa ni OCPD anasema. Anaambia huyo mtu wa children office. Akating huyo jamaa vile nilisikia juu simu ilikuwa round, akatoka nje. Vile alitoka nje wakafuatana na mwenzake. So ninajua nimeangaa hivi naona akiita mwenzake. Wakaongea na simu nje. Kurudi ofisa mmoja akaniambia, madam, si kesi ya polisi uachane nayo. Unajua tunaweza ifuatilia na uawe. Kaniambia hata hiyo area yenu kuna mama ameuawa akaitwa akarushwa kwa kisima ya maji na kesi ilikuwa hapa. Nikamuuliza kwa nini? Kwani sina justice? Na ni kweli kuna mama aliuawa hiyo area kwetu Mkikuyu na kaekwa kwa kisima ya maji. Jamaa akamuua na akamuingiza kwa kisima ya maji ya kwake, lakini ikajulikana hata alifungwa. Nikamwambia sina haki yeyote. Kaniambia tutakusaidia, lakini walirudia kaniambia tutakusaidia, lakini OCPD ameniambia this and this. Akaconfirm kile ulikuwa unasikia. King'ori nilisikia uchungu, wakaniandikia barua na wakaniambia tuma na G4S. Ifike huko. Nilisikia uchungu King'ori, nikitoka nje nilipigia OCPD simu. Nikamwambia surely unaona mateso natesikia, niko paka na operation na pressure, alafu naambia mtu hivyo. Vile alisikia hivyo akakata simu. Katuma barua na G4S na alikuja the day. Imeambiwa akakuja. Kufika huyo mtu akuja kuambia wewe, si aliambia ofisa huyu ni bibi yangu na huyu ni mtoto wangu. Hii ni familia yangu. Na akaambia kitu ya kwanza ndio tujue ni familia yako, hebu shughulika mambo ya NHIF. Akaamka kwenda kushughulika. Akaambia unataka aje? Kaniambia naomba unisamehe. Akapeana hakuwa na pesa, sijui nini. Nikawauliza. Akaitwa na ule ofisa mwenye aliniambia OCPD vile amemwambia. Wakaenda kwa room. Wakakaa kama 20 minutes. Akarudi. Ule ofisa mwenyewe kurudi akaniambia, Jane, Steve amekubali kila kitu na amesema wewe ni bibi yake na hiyo maneno ishe na muende muishi vizuri na atasimamia kila kitu. Si unaona hakuna barua nimepewa hata tu sign. Tukarudi. Kurudi hiyo siku hakuja Kitale, yeye akashika miguu akaenda. The following day akanitumia 10,000. Nikaona hii pesa wacha nihame hii nyumba. Nikaamua chumi niko na mtoto mdogo na sijalalia akili, wacha nitafute nyumba interior. King'ori nikafuata jamaa wa boda mwenye alikuwa anatubeba kwao, ni mahali kunaitwa Makoi. Nikamwambia John, naweza pata nyumba Makoi iko hivi na hivi na hivi. Mimi sijalelewa maisha nirudi kwa mamangu nikampa stress. Kaniambia kuna nyumba najua unaweza pata. Ya mama alikuwa amejenga ya mamake akakufa. Nikamwambia iko na own compound. Tukaenda paka huko. Tukapata nyumba ni 3,500. 2 bedroom, sitting room, kitchen, iko na nyumba za kuku, za mbuzi, iko na choo ya nje, kisima ya maji na imefensiwa. Sasa huko ni interior King'ori, mashambani kabisa katikati.
Hakuna hata stima, lakini huyo mama alikuwa ameweka masolars, so kwake kunakaa kama kuna stima juu ni mama tajiri, watoto wake wako ng'ambo. Kamwambia nipeleke kwa hiyo mama. Huyo mama kuenda, roho yake ikanipenda tu. Kaniambia nyumba iko ni 3,500. Utanipa deposit na rent. Na ikakuwa hivyo na nikahamia kwa hiyo nyumba. Na nikawa sasa ananitumia pesa kidogo kidogo. Siku la nikaanza kuweka kuku immediately. Nikaingiana na watu. Sasa hiyo ni December sasa. Nikaingiana na watu wa huko, nikajua mashamba yenye iko kwa mto wa maji, watu wanapeananga bure. Ninaenda kwa huyo nyanya, namwambia nisaidia, ananipa half acre, napanda sukuma. Nikaenda kwa nyanya mwingine akanipa, akapanda viazi. Sasa najinyima zile pesa ananipa, lakini bahati mzuri watoto mahali walikuwa wanasoma, nilikuwa nimelipa school fees ya long term. King'ori ikifika January ya last year, yes, 2024. Nikawa si kama mimi ni mgeni kwa hiyo area. Hata viazi niko nayo nauza. Juu ile tu pesa kidogo ananipa, juu kule maisha unajua iko chini. Sinunui maji. Hakuji. Na alikuja hiyo 2024. Alikuja kama mara 2. Lakini anatuambia nyinyi kujeni. Anawaonyesha nyinyi endeni maraba. Najua kule sasa niko busy. Viazi ikawa nauza Januari, niliuza viazi vizuri ya maji. Nikaeka kuku. Nilinunua kuku 200. Inaitwa kienyeji Proft. Sasa akawa yeye hata amekubali analipa nyumba ule mama. Akakuja ikuwa April. No, not April, March. Tayari mimi ile tusukuma nauza nishapata shamba 1.5 na nimekodisha. Tukaenda naye kwa shamba akaona, akaniambia na wewe ni mkulima full. Kamwambia sisi tulilelewa, my dad was a businessman, my mama alikuwa mkulima, so tulipitishwa hizo njia zote. Both ways. Na hata Mombasa kwenda nilienda because of my dad. Akaniambia na hii shamba nitakusupport ulime. Sasa hiyo unasimama nje kuku anakusingila hivi. Paka mwenye hapo akikuja ananiambia, afadhali ungekuwa umeolewa na kijana wangu. Namwambia shosho ilipita. Sitaki mtu wote ajue stress yenye napitia. Mwezi wa 4 tukapanda mahindi, akatuma fertilizer. Lakini unajua yeye atanunua fertilizer watapata kule bure, hizo inapeanwa na serikali, akatuma fertilizer, nikaeka watu na nikapanda mahindi. Na nikakuwa sasa imefika kitu kama Julai, nikawa mimi mwenyewe kule vile niliingia, nimeingiana na watu. Nikawa kuna chama tunacheza. Nimepewa 50,000. Mjinga nikamwambia huyu mtu niko na 50,000. Nilikuwa nataka nianze process, niitishe mtumba na fungua soko za huko. Nikaenda nikaonyesha mama mwingine, nikamuomba 30k. Sikakuwa 80. Akakuja. Na akikuja tarara kesho arudi kuenda. Nikamwambia hapa niko na pesa hii, unaweza niongezea? Kaniambia wacha niende nitakuongezea. After 2 days akaniambia jo maraba. Kwenda maraba akaniambia hebu nisaidie na ile 80,000 niweke mahali alafu nitachukua loan nitakupa. Sasa tumepanda paka mahindi sasa. Mimi nikaenda nika withdraw pesa na nikamletea. Nikampa. Jamaa akaanza tena madharau. Ile pesa hataki kukupa, hataki nini. Sasa hiyo tumekaa hiyo muda sijaijua mtu yeyote wa kwao. Sijui brother, sijui nini, lakini everything yake mimi mwenyewe nimechukua, nimeweka kwa simu yangu. Niko na ID yake, nimepiga picha. ID ya kazi, nimepiga picha. Document zake, nimepiga picha. Ikanitesa na hiyo pesa. Hata kuna messages nilimtumia. Ikiwa kama mwezi wa 8, mwezi wa 8 niko na hiyo barua hii hapa. Ikiwa mwezi wa 8. Huyu mtu ukimpigia simu hachukui. Nikasema sasa mimi nalea mtoto mwenye sijui kwao ni wapi. Sasa mimi nitatoka hapa, si niko na ID yake na kila kitu. Nitaenda Eldoret. Nikapiga magoti. Nikaambia Mungu uniongoze nijue siri zote. Kufika Eldoret nikaenda stage ya kwao. Stage ya I10. Nikakuta driver ameketi kwa gari mbele. Nikamuonyesha picha kwa simu. Nikamwambia unajua huyu mtoto ni wake. Alafu wakati huo mtoto ni mgonjwa. Nimempeleka hosi apone analia. Na iko this and hivi na hivi na hivi. Kaniambia anaitwa jina gani? Nikamtolea jina. Kaniambia hii uko kuna askari yako hapa station Eldoret. Wacha nikupeleke kwake.
Kwenda kwa huyo askari tukapata hayuko, ameenda off pia naye, akapigiwa simu. Kama unajua hata ninamjua, hata kona boma hapo Eldoret, but sijui ni mtu wa klani ya kwetu, but sijui amejenga Eldoret saidi gani. Tukirudi kwa stage, si unajua sasa manamba wameona vile mtoto ananitesa na nikawaelezea vile iko. Kukakuja jamaa alikuwa amevaa suit. Kaambua, na si wewe ni wa clan fulani. Na si huyu mtu anatafuta ni wenyu. Kanionyesha, nikaniambia nimuonyeshe picha, nikamuonyesha picha. Huyo jamaa alienda kando. Akashika simu akapiga. Wakasakana kama wanaume watatu. Akasema huyo mtu hata amejenga Goiten. Na hata bibi yake wanafanya kazi ya polisi wote wawili. Bibi yake si wewe? Sasa unajua bibi si ni mimi na kuna ule mwingine alikufa. Nimeambiwa alikufa sasa na kuna watoto watatu. Wakaongea vitu hapo. Jamaa mmoja akasikia uchungu. Wakakuja akaniambia, wewe madam rudi Kitale, tukipata information tutakupigia simu. Unajua ananitupa line. Ule amewaambia anitupe line. Kumbe ni the real cousin yake. Huyo mwenye alikuja na suti. Ni the real cousin. Alikuwa ananiambia kuna cousin yake ambapo ni mwalimu. Kumbe ni huyu Mungu amemleta. Mimi nikachukua bagi yangu na mtoto wangu nimebeba Bere King'ori kama muda wa saa 9:30. Ule mwanaume alisikia kila kitu, akasikia uchungu, alinifuata na mbele hivi na niko stage. Sasa hataki awanione. Akaniita, madam, sasa niko kwa barabara, nimetokezea na napanda niende kwa gari za kwetu. Simama. Kaniambia, madam, nataka kufungulia siri. Na usinitaje. Huyu mtu kwake ni Goiten. Amejenga mahali kunaitwa Goiten, kumbe si saidi ya Iten. Na kutoka hapo mpaka hapo ni 70 bob. Na huyu mtu hata ako nyumbani hapo kwake. King'ori. Nikawa sasa nataka I want a full information. Huyu mtu nimemjaribu tuende kwao, ananiambia kwao kuna vita, sijui unajua kwetu ni msituni, sijui wapi ni wetu. Kaamua naenda. Mungu akanipatia nguvu. Nikaenda kwa gari za Goiten na nikapanda mahali sijaienda na nikashuka. Hiyo station inaitwa Goiten, is a 70 shillings. Nikashuka, nikaingia kwa super. Nikamwambia natafuta mtu kama huyo area hiyo supermarket, wakaniambia hawajui. Nikatembea na mguu nikiulizia watu wa boda hatujui. Jamaa mmoja nilipata akitengeneza gari, akaniambia huyo mtu ni tribe gani? Kule kuna wa Kipsigis, kuna wa Nandi, kuna wa Keyo. Nikamwambia is a Tugen. Kaniambia ile unaweza pata huyo mtu nituulize mtu gani mwenzake. Wakaniuliza unataka nini? Nataka kwenda kwao. Unajua niliwa confused. Nataka kwenda kwao, mamake anapeanga watoto dawa. Unajua kuna hii mila za kale je, unasikia anakupatia dawa mtoto anapona, kulikuwa anakata kilimi. So nataka mtoto wangu ananisumbua, ndio sababu namtafu. Na juu sasa alituambia ndiye anaweza julikana haraka, fanya nini? Sasa hiyo napiga simu yake haizi receive simu yangu. Lakini inaingia. Lakini Safaricom ameniblock. Airtel ndio inaingia na hachukui. Sasa nikiwa nishakuwa nimeruse hope around saa 10:30 kuvuka barabara. Kulikuja mtu like mlevi. Nikamwambia, nikamsalimia na kikali ya mneo. Akaniambia chemke. Nikamwambia unajua huyu jamaa natafuta kwake, kuna na simu yake haingii na mamake anapeaga watoto dawa. Akaniambia huyu mtu hata sisi ndio tumemuuzia shamba. Namjua, hata ni askari. Hata bibi yake ni askari. Huko kwake ni watu wa mabuduki. Sikustuka. Nilimwambia nipeleke. Kaniambia madam lipa bodaboda ni 50 bob, lakini alikuwa anataka kunikula, kulikuwa tu karibu. Kanipeleka paka kwa gate. Kaniambia hapa ndipo kwake. Na hata sijui tulikuwa na kijana wake wa kazi hapa tu. Nikiwa tunambisha gate iko na kufuli, mama jirani akakuja. Kaniambia huyu kijana wa hapa ameenda kambi kupeleka bike itengenezwe. Nikamwambia na nitafanya nini na mtoto, nilikuwa nataka dawa kutoka kwa gogo. So unajua nimekaa paka ninaelewa kikali. Kaniambia na ni kweli gogo anapeananga dawa, lakini gogo alitravel jana, ameenda Baringo. Nikamwambia na sasa nitapata aje information nipate gogo. Siongeleshi huyu mtu, simwambii chochote, hata simwambii chochote hawa majirani sasa. Ndio nipate ina good information. Wakaniambia ile kitu hiko juu gogo akienda huko hakunanga network, tutabidi tukupatie namba ya Mama Kareb. Nikauliza, si msichana wake? Bibi ya huyu baba Kareb, bibi ya kijana wake. Kamwambia na bwana yeye hayuko. Yeye anakuanga ni CID Nairobi. No, King'ori. Kapewa namba ya huyo mama sote mbili. Kasema I get the full information. Sikuonyesha, hata nilipikiwa paka chai. Sikuonyesha shida yoyote. Nikachukua mtoto wangu. Nikaenda
Nikaingia kwa gari Kangaroo. Nikasikia hii mambo imeniwasha sana. Nikapiga hiyo namba nilipewa. Nikamwambia habari ya mama Karebo. Mzuri sana mama nilikuwa nataka so and so. Akaniuliza wewe ni nani kwake? Nikamwambia hata mimi nataka kujua wewe ni nani kwake. Nikamwambia mimi ni bibi yake. For how long? Nikamwambia na kuna paka huyu mama mahali alisikia kuanguka. Na nikamwambia nilikuwa nataka nipate full information, niliambiwa ulikufa. Na nilijua mtu from 2018. Akaniambia hivyo ndivyo ule mama akapanic naye akampigia huyo mtu simu. Ndio akafungua simu akaanza kunipigia simu. Siku receive simu yake. Nikaenda paka Kitale, nilifika kwa nyumba saa 3:30. Niko na katoto kadogo saa 3:30. Nilikuwa na jamaa wa boda, nikaingia kwa nyumba, nikafeed mtoto wangu tukalala. Kesho yake ule mama akanipigia simu. Ikisema ifike kama saa 5, the guy alikuwa kwa nyumba kwangu. Akifika nikamwambia first uliniambia bibi amekufa. Huyu mwenye nilikuja huko nikaambiwa ni nani? Umeishi kuniambia kwako ni 10. Nimejua kwako ni 10. Ya pili tukapelekana zile vitu sina stahili. Nikamwambia mimi I'm not ready kuishi na mtu akona bibi mwingine. Na nilikwambia hivi na hivi. Najua alikuwa yeye ndiye alinilazimisha sana nipate mtoto. Na nilikwambia mimi maisha yangu nataka kukaa na watoto wangu wawili nilee juu ndio niko na uwezo. Uniambie huyu tutamfanya nini? Hiyo mahindi iko kwa shamba. Kuna kuku ziko nje. Kaniambia unajua niliona wewe ni hand working na niliona kufix ni kukuambia hivyo. Ule bibi nilioa hata ni mzee kuniliko. Na ni kweli ni mama mzee. Nimekuja nikamuona ni mama mzee. The guy is 45 years but the man anaenda around 55 years. The ready. Kwa karibu kulitaya. Unajua tayari niko na pressure. Nikamwambia ile kitu nataka uwekele ukweli wako wote mezani. Tayari nimemwona. Ndiye alikubali kuniambia. Na uniambie uko na watoto wangapi? Kwa sababu wakati nilikuwa hapo kwake nilipata information ako na msichana ako university. Unaona sasa ukitaka kuokota information kwa watu unaweza iokota vizuri ukienda na watu vizuri. Akaniambia alikuwa na bibi ya kwanza, wakaachana, wakazaa mtoto msichana ako university. Akakuja akachukuana na huyu mwenye ako naye. Huyu mwenye ako naye alimkoroga ni mama mzee. Alimkoroga wakati ametoka kiganjo. Akabidi amuoe akamwambia ako na mimba. Hakuwa upendo wake kumuoa. Nikamuuliza na kama hakuwa upendo wako kwa nini hukuniambia uko na bibi nikiingia miguu yako niingie? So unanidanganya kwa sababu uwezi niambia ukweli. Nikamwambia uwekelee kila kitu kwa meza na kama uwekelee mtoto na kuletea kwako ulee pia wewe. Lakini mimi mtoto wangu siwezi acha. King'ori kama kuna kitu siwezi acha. Afadhali ni fight but mtoto wangu siwezi acha. Ndiye akaniambia hata he was with a ready. Nikamuuliza huyo mwanamke unasemanga alikufa mwalimu ni nani? Juu lazima awe yuko. Kwa sababu kuna wakati nikamwambia kuna wakati uliongea na simu Kiswahili na mtoto. Na ukamwambia kwani hujafanya homework? Mimi nikasikia kwa masikio. Nikajiuliza lakini nikakosa siku kukimbilia. Huyu mtoto anaulizwa hajafanya homework na ule mtoto mdogo najua kwa body ni nani? Kaniambia there is another lady in Baringo ako na mtoto wake. Zao ni wangapi? Hao ni wabibi watatu sasa. Nikamwambia nataka uniambie ukweli. Usiponiambia ukweli nitasimama na utakaa na huyu mtoto. He was another lady Mkikuyu is in Mombasa wamezaa naye watoto wawili. Ni wanne. Na sasa kuna Jane. Watano. Nikamuuliza surely ulikuwa uniingiza kwa matope kama hii? Kiwali unajua vitu zikihappen imehappen sasa unashindwa utajiua utafanya nini? Akaniambia kubali lakini mimi nishaamua tuishi na wewe. Sasa hiyo niko na mahindi shamba, niko na viazi nini. Hata nikatoa viazi kwa shamba pelekea mama yake. Juu Eldoret akukui viazi. Nikatoa viazi pelekea mother-in-law. Sina shida. Lakini King'oli vile nilipigia ule mama simu ikawa sasa mambo vimekuwa too much. Ule mama anakaa anatafuta simu fulani ananipigia ananithreaten. Nikimwambia huyu haruki. Huyu akakuja akaniambia nilimwambia asiwahi nimemwambia mama karibu asiwahi pigia Jeni simu. Unamuuliza nini? Ikifika kama mwezi wa 10 hiyo vita imekuwa sasa ni kali. Akanipigia simu. Juu nilimwambia mimi hatutaweza kuongea na wewe mpaka ufanye introduction kwa hii familia yote sasa. Mamako, sisterako ndio tuishi na wewe. Kama si hivyo mimi nakupeleka mbele. Siku moja watoto wamefunga, wamekuja half term.
kakijana kako kwa nyumbani. Kanipigia simu asubuhi. Akaniambia watoto wamekuja half time. Chukua hiyo pesa wanunulie, alafu alinitumia 2,000. 1,000 nataka ukuje Eldoret. Nataka niwafanye introduction. Na juu mimi niko huku Eldoret, hakuna haja nikukujia ukifika na si nishajua boma, juu paka kwa boma. King'ori nilifanya tu hivyo. Si umefurahia unaenda kufanya introduction. Nikifika hapo kwake kupiga simu yake inaita haichukuliwi. Lakini si ameniambia nikuja paka kwa boma. Wakati nilipoenda nikafungua gate. Nimebeba mtoto wangu hivi na bag. Kanaanza sasa kutembea. Kufungua gate hivi nikakuta msichana na kijana wanatwanga maharagwe. Kufungua gate hivi nikauliza, "Sasa poa, dadi yako wapi?" Ameenda shamba. Watoto wakasema, "Mom." Katokezea mama, ndio nilimuona. Mama very tall wife. Na mama nikaona chenye niliona mimi. Kaniambia kuingia kwa geti mguu hivi kumsalimia, aliniambia, "You are very stupid. Ebu weka huyo mtoto hapo na utoke nje uende na tukupiga risasi saa hii. Nitakumaliza sasa hivi." Na unajua umefungua geti, katoto kanataka kushuka chini kakimbilia ile maharagwe, watoto wanapepeta. So mtoto ameshafika kwa watoto maharagwe. King'ori najua niko nchi ya wenyewe, mimi nilirudisha gate na nikakimbia. Vile nimeacha mtoto siwezi mfikia mahali huko. Na ushaambiwa nitakupiga risasi. Na mwanaume hachukui simu. Nilitoka mbio nikakimbia mbio, kuna gari ilikuwa imekwama kwa barabara hapo. Nikawauliza police station ya hapa iko wapi? Jamaa kaniambia hata yeye ni mgeni, hajui hiyo area vizuri. Kukimbia kidogo nikakutana na mama mzee wakiwa na msichana. Nikawasalimia, akaniuliza, "Kwa nini unahema hivi?" Nikamwambia, "Hebu nisaidieni, police station iko wapi?" Wakaniuliza, nikawakatia story kidogo, kaniambia, "Enda hivi, pika kona hivi, kuna ofisi ya chief hapo na kuna police station hapo." Kukimbia nikapata askari alikuwa amesimama kwa gate. Nikamwambia, "Mimi one thing nataka uniokolee mtoto wangu." Kaniuliza, "Madam kuna nini?" Nikamueleza haraka haraka. Kaniambia, "Ingia kwa ofisi." Nikamwambia nilipigiwa simu saa fulani na hivi na hivi. Sasa wakaniambia tupatie namba ya huyo askari. Kupiga hiyo askari sasa simu, nikawapa ya ule mama sasa ameniambia hivyo. Nilikuwa nishapewa namba yake kwa simu. Wakampigia simu. Akamwambia, "Sisi ni ofisa wa polisi kituo fulani." Mama akamwambia, "Can you stop it? Even me am a police." Huyo jamaa akakata simu, akasema huyu hajui. Yeye ni polisi lakini hata sisi tutamuonyesha. Kaniambia, "Mama andika ubini." Nikamwambia vile ilikuja na vile nimeambiwa. Kumaliza kama 5 minutes, the guy akaingia kwa station. Sasa mimi nimeweka room nyingine, yeye ameingia, nikamwambia ndio huyo, akampeleka room nyingine. Akawa anaenda kuandika report ati nimepeleka mtoto kwake nimetupa. King'ori Kenya ilinisaidia. Nilikuwa nishaandika statement na wakati waliniambia kuhusu mtoto sikufikiria mahali. Nilienda station ya polisi ati nimetupa. Sasa ile maneno akiongea ikanitia uchungu, nikatoka kwa room nilikuwa. Nikaenda nikamuuliza, "Ulinipigia simu saa fulani? Umenitumia pesa. Sai hao nikuje nitupe mtoto wangu?" Hiyo ni bwanako sasa. Akasema mtoto hapeani na hapeani. Huyo bibi yake akapigia huyu bwana simu, akamwambia, "Baba karibu mtoto atupeani. Tumetupiwa." Na mimi nikaambia OCS akaitwa. Sasa ni askari wengi, OCS akaitwa. Nikamwambia, "Kama mnataka hiki kijiji yenu ichomeke moto mniue, siwezi acha mtoto wangu." OCS akaniambia, "Itabidi madam, sasa hiyo imeelekea around 6, uache mtoto alale juni kwa babake, uende ukuje kesho. Alafu ukikuja kesho ndio tukupatie watu wa." Nikauliza OCS, "What are you saying?" Nikamwambia, "Huyu ni mtoto wangu wangapi? Na hakuna mtoto wangu, wenye wanalala nje wanalala juu wako shule. Na siwezi acha mtoto wangu. Mimi Obama naenda either ichomeke, but they give me my child." OCS huyo mwanaume akampenda mlete watoto, akasema yeye haezi endea mtoto. In case kukihappen kitu jiani, si nitambao mimi ndio nimeua mtoto. Unasikia vile mwanaume amesema. OCS akaita mtu wa children's na akaita maaskari amabo. Kaniambia, "Wacha tuendee mtoto." Nilikuwa na baby show ya mtoto. Wakaendea mtoto. Akiendea mtoto akaambiwa na OCS, "Lazima ujue umama. Mtoto ni wako, lazima ujue umama atalala wapi? Tumpeleke alale, mkutane kesho asubuhi." Akasema, "Mimi siwezi lipia mtu hoteli alale." OCS akamuuliza, "Sister yako sasa akiwa kwa shida, unaweza muacha kwa shida?" Akasema, "Siwezi lipa na siwezi lipa. Na sitalipa." Ule OCS alirudi kwa mfuko akanipatia pesa. Akagoja aende akanipa pesa. Akaniambia, "Mama, uende town, utafute nyumba mahali pazuri ulale, na kesho asubuhi unipigie simu, kuna mahali nitakutuma." Huyu mtu nimeona is very foolish. Very foolish. Na hiki anajiona hii kazi yake iko aje. Mimi OCS kunipa pesa, sikutaka mambo mengi King'ori, si nimerudishia mtoto.
Nikaenda town, nikalala, asubuhi nikampigia simu. Akanituma kwa hiyo ofisi. Juu nilimwambia nimeenda paka kwa children's, imeshindikana. Asubuhi nikiwa kwa hiyo ofisi, si nimeelekezwa ofisi na nimefika. Asubuhi nikiwa kwa hiyo ofisi, akapiga simu yangu. Akanitusi. Hata maofisa walisikia kabisa, niliwaekea record. Nikamwambia sikiza. Akaniambia wewe ni malaya, wewe ni jangili. Hata huyo mtoto ulizaa sio wangu. Nataka huyo mtoto apelekwe DNA, aende akafanywa DNA. Kumbe tayari amepiga simu kwa mamangu, amechanganya mamangu akili. Si nilileta shida nikapata sasa mtoto. Akaambia mamangu nimeenda ati kwake kutoa furugo. Na mimi sikuwa nimeenda King'ori. Nishaandikisha ripoti tayari polisi vile ilikuwa. Alafu akachukua simu akapigia landlord mwenye anatulipia nyumba, akamwambia kuanzia leo hiyo nyumba silipi, huo mama ni jangili. Shosho akamuuliza, Mama Hilda mwenye najua, mwenye hata amekuja juzi tunamheshimu. Na uzuri wa shosho ni mtu amekuwa ameniingiza kwa group za kuku, watu wanafuga kuku hivi, kilimo hivi. Ni mama Juni pastor tulikuwa naye hivi. Akamuuliza ule msichana wangu, najua nikimpata aidha kwa shamba ama kwake. Akamwambia ule mwenye ninajua ana urafiki hata na watu hapa. Akamwambia sitawahi lipa hiyo nyumba, yeye ndiye atakuwa anakulipa. Na uombe sana huyo msichana wako afike salama. Huyo mama aliniambia alipigia pastor mwingine simu, waniombe nifike salama. Unasikia amemwambia aombe sana. Na ashaambia na mamangu na akamwambia aombe sana. Sasa hiyo OCS nikawapigia simu nikawaambia wakaniambia enda kwa hiyo ofisi. Sasa hiyo ofisi si wanasikia sasa akinitusi. Nikawaeleza. Wakaniandikia barua. Wakaniambia make sure huyo mtu barua imefika kwa mkono wake. Nikawaambia tayari hata sasa hiyo video alitukanana hivyo akaniblock. Kila mahali paka WhatsApp akablock. Kaniambia fanya hivi, peleka hii barua kwa hiyo station. Wakaniambia tupatie namba ya huyo OCS, akapigiwa simu, akaambiwa hatutumi barua na WhatsApp. Huyo mtu barua ahakikishe yake amepata. Wakaniwekea date ya karibu, nikapeleka barua, nikapeleka kwa hiyo station, nikapigia OCS hakuwa, nikapata chief akampigia simu. Kumbe chief alikuwa amepewa ile kisanga ilifanyika. Kamwambia tunataka ukuje hapa. Akasema nipewe 2 hours. Kumbe anataka aende sasa kwa children's office Eldoret. Na mimi unajua hii ofisi iko juu kushinda children's office. Na wako wamemwambia ni barua ya wapi. So wakati alifika barua ya children's office haiwezi sikizwa, hii ndio iko juu. Na mimi nimeenda juu. Unaona sasa? Kamwambia kuna hii barua yako na tunakukabidhi. Akakabidhiwa barua nikiwa hapo. Sasa hiyo amekuja hata mtoto hawezi ongelesha. Mtoto anamkimbilia muongeleshi. Na mimi nikarudi zangu Kitale. Tukapewa kama 2 days turudi. Kaenda. Huenda before turudi hapo tayari shaanza kuniomba msamaha. Yala. Yes. Mama Hilda, nisamehe. Huyu mama ni kama ananikoroga na madawa. Niombea hata sana. Ameharibu maisha yangu. Hata mamangu hivyo ulitoka naye alikunywa dawa. Unaona vitu zenye anaongea. Nilikorogwa vitu kama hizo. Mimi nikamwambia wacha tuende kwa ofisi kwanza. Na hata kufika kwa hiyo ofisi anataka ajue sana niko jiani. Nikamuonyesha mimi siendi kwa hiyo ofisi. Lakini wakati alipofika ofisi kunipigia simu na mimi nikafanya nini? Nikaingia. Mimi nikaambia ile ofisi. Nikawapa story vile tulienda. Wakaniambia unataka aje? Nikamwambia mimi nataka provide mtoto juu saini mdogo, sitaki aone niko na tamaa yoyote, aprovide mtoto. Tukae mwanzo kila mtu kando ndio kaona hiyo barua ikaandikwa na kaekwa sign. Akasign, nimeona alisign. Amesign. King'ori hizi tumeandikishana na kila kitu akasign. Nikifika kwa nyumba ile msamaha alikuwa ameomba ni mingi sana. Na kaniambia hawezi taka kuniruhusu. Na najua bidii yenye ninakuanga nayo. So wakaniambia angalia vile Mungu ametubariki, uko na makuku, umelima na tunaenda haraka. Tusikubali shetani. Nikamwambia mimi ile kitu tumeandikisha wacha tuendelee hivyo. Katuma pesa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, lakini anakuja, anajaribu kukuja. Yaani hiyo Aya, nikamwambia tuende kwa ofisi kwanza. Akaniambia mimi na wewe hatukukutanishwa na ofisi, but anapiga simu nyumbani anaomba msamaha. Kapiga simu kwa huyu mama akaomba msamaha. Si tukaendelea kuishi life. Akanisupport sana hiyo mahindi, madawa nini, tukafuna. Ikifika sasa hii kufunga shule, mimi si mtu wa kukaa nyumbani. Kaona juu mtoto ashakuwa mkubwa, wacha nirudi kazi. Na akanitengenezea laini ya kutoa vitu Uganda kupeleka Nairobi, Mombasa.
Kingori December mtoto akakaa jua wengine ni wakubwa na akatafuta hata akanipa mtu nitafute mfanyikazi. Akatafuta mfanyikazi akakaa na mtoto. Tukafuna hata mahindi vizuri. Na December date 26 akaeka agreement. Akaniambia nimeandika agreement kwa roho yako na uandike kwa roho yangu. Vitu zote zimeipita nisamehe na itarudi tena na tuendelee na maisha na ka change. Na kaniambia nataka hii nyumba iwe iko na vitu zako. By the way kwake kuna nguo nyingi sana zangu. Uko sasa maraba. So ikawa hata watoto wamerudi shule, ikawa msichana wa kazi ananisumbua. Hii Januari ikikuja kama 15th hivi. Akapigia my mom simu. Kanamwambia naomba utukalie na mtoto kwa sababu mama Hilda anataka kufanya kazi, sisi tutakuwa tuna provide mtoto kila kitu. Jumaida anatusumbua na mama Hilda ujue ni mtu wa kutoa vitu na kusupply. Na mamangu akasema yeye ana shida ya kukaa na mtoto. Na the guy akaweka 50,000 kwa simu. Sasa ile ameacha ile ya kunilipa anipati. Na sijuu sasa ni familia utashinda ukinini Kingori. Nikamwambia hiyo pesa enda ufanyie mtoto shopping, pelekea mama mtoto ufanye shopping, mjipange uendelee na kazi yako. Nilikuwa nimeuza kuku zangu hiyo round December. Ilikuwa tu mingi tu na nikaanza kazi. Nikiwa the process ya kufanya kazi, we plan tunaweza weka biashara Eldoret. Na tukaona kilimo mtu anachoka sana. Tukakaa chini, tukahesabu maharagwe ni pesa ngapi, mahindi ni pesa ngapi. Anifungia anambia enda uuze. Kukawa kuna mahali tulikuwa tumekondisha samba 10 acres. Na tulikuwa tumelipa 300,000. Tukapanga kuliko tulime hii shamba, wacha tutafutie mtu mwingine achukue hii shamba tulegeshe pesa. Juu tukaona biashara, kilimo inaweza kukupeleka hasara juu huko karibu. Na tukakuwa tuko sawa. Na tukakuwa tunaongea mambo yetu tu vizuri. Lakini sasa ile 50 ameniwekea tuweza kuwa tuko kwa nyumba hivi tunakunywa chai ananiambia mama Hilda ebu apigiwe simu na mtu ebu withdraw pesa fulani agent fulani na withdraw pesa ambapo hairudi na sishughuliki. Juu sasa amenipa freedom enda uze mahindi, enda uza maharagwe, enda huyo mtu akurudishie pesa. Nikawa Kingori tumesakanya pesa iko 800,050. Nikikuonyesha kwa simu yangu. Tukawa yote ni bidii yako. Yes, mahindi, maharagwe, mimi nang'ang'ana ile kulima. Maharagwe nimefuna, nilikuwa na maharagwe. Sasa ukisakanya ya ule 300,000, kuna hii mahindi, kuna hii maharagwe na ile pesa nilitengeneza hapo December sasa. Tukasema, wacha tutafute in capital city, tufungue biashara. Na nikamwambia hii pesa tuseme tununue shamba na tujenge. Na wachwe huna chochote, sieli tuweke biashara itoe pesa tununue kwetu na tujenge. Kaniuliza unataka town gani, nikamwambia Eldoret. Eldoret ninajua kuna vile unaweza kufanya biashara ya nguo na work vizuri kwa sababu ya kabila zenyewe. Nikafuatilia kwa simu ni wapi naweza mtata mtumba mzuri Eldoret hapa. Tukaona tunaweza weka duka ya viatu, mitumba, tunafungua wenyewe, tunaweka kamera kwa duka, zingine zinaenda kwa soko hivyo na ni biashara mzuri. Nikiwa ndio hiyo process akaniambia kuna loan, nimedai hiyo loan 3 million na kanionyesha, kaniambia salary yake inakuja 23,000. Na nadai hiyo loan ya 3 million na kitu. Na nataka kuna vile nataka ni top up hiyo loan mahali. Nipate pesa mzuri ndio nilipie msichana anaingia shule, college na nikupe yako. Sasa si mtu ashakuonyesha sasa mnaishi vizuri hata akuonyesha ule mama wako naye anamekuonyesha mimi nilimwacha huyo mama hata akanyangi nyumbani. Nipe hii pesa nipeleke bank alafu nifanye nini? Nikamwambia nipe ikiwa cash. Unajua kama huyu mkale alikuwa amenipa cash na pesa ya mahindi kwa nimepata cash ya maharagwe ndio ilikuwa nikaividua. Akaniambia wacha niipeleke bank alafu kuna loan nachukua. Kingori nilikuwa na travel kwenda Mombasa. Nikaenda Coast. Bado kuna mzigo nilikuwa nataka nifuatilie huko, inaitwa Malia Mtumba. Nilikuwa niende nione, sasa alikuwa aende yeye, si nimempa pesa aweke kwa sako yao na achukue loan anachukua, anitumie pesa zingine ninunue vitu kwa hiyo. So mimi nilitoka vile niko. Unaona sasa? Na tayari tumetafuta nyumba ya kazi Eldoret, tumeilipa, nimeilipa. Hata hapo amejua iko wapi. Anakuonyesha uko kabisa. But ya kukaa ndio tukua hatujachukua. Lakini vitu Kitale zishafungwa zote, nishatoanisha, nimefunga. Unaona sasa? Sababu tulikuwa tufuate ile mzigo ishiishe kwa Malia ambapo ni bells za kuna
trousers za men kwa imetoka nzuri sana, hata nikikuonyesha kwa simu ma jeans, niende nione ile mzigo ni kweli iko juu, watu siku hizi wanakoni watu. Alafu hii loan yake itakuwa iko sawa, hata nitumie ile pesa inatakikana, niweke mzigo kwa basi ikuje, tukutane hapa Nairobi, tuchukue nyingine. Juu tulikuwa tunataka tuonyeshane mzigo unatoka mahali fulani. Mimi juu niko busy, wewe unaweza fanya nini? Unaweza endea. Na tukua tumeamua tukifanya hiyo kazi tunachukua mtoto wangu nikae na yeye kuliko akae na maima. Juu nilimwambia mimi si feel vizuri mtoto wangu akiwa mbali na mimi. Hata kama ni maima ningependa yule mtoto wangu anapita nyumbani kila wiki nimuone, na ni mdogo. Akaniambia ni vizuri. Kingori na kila mimi nikatoka Maraba nikaenda Kitale nikasakanya vitu za nyumba na nikaenda Coast. Na nikiwa Coast akawa sasa ameanza kuwa mkali. Haja kutumia ile pesa. Hakutuma ile pesa. Na akaanza kuwa mkali. Akaanza hataki kuchukua simu, hataki kuongea na mimi, na achukue simu. Nikatoka huko nikakuja hapa Nairobi. Nikasema wacha nifanye ile uchunguzi ya ile kitu nilikuwa naona, nione vile iko. Kingori jamaa ako na hiyo pesa, hajachukua simu even today. Na pesa yako ako nayo. Na pesa ni yako nayo in cash. Hachukui simu. Pesa ni yako nayo na tayari ashapewa leave. Hayuko Maraba. Sasa biashara ambayo mlikuwa mnaenda kuanzisha ikawa hivyo. Hii nyumba ya Kitale inafaa ilipwe sasa juu mwezi kama ilikuwa inakariwa deposit inaisha. Fiomo nimesakanya pesa zote ni yeye yako nazo. Juu mimi nilibaki na 5,000 kwa mfuko, so hebu hesabu kwenda urudi, nikastop hapa. Nimemwandikia paka messages. Sasa ile kitu alifanya wakati aliona mambo imekuwa moto, anapigia mamangu simu juzi. Akatumia mamangu 1,000 na hakumuongelesha. It was on Sunday. Ile nyingine. Sasa mama akaniambia nimetumia 1,000. Sitaki ku stress my mom. Sitaki kumstress. Juma mamangu ako peke yake, bwanake alikufa. Na sitaki kumuonyesha. Mimi ni mule mtu, sitaki nionyeshe watu wa familia stress yenye napitia. Na sasa hiyo shatoa ufao. Akaniambia baba Manu alituma 1,000 tukiwa tunaenda ushirika, anaenda kana mtoto wangu ushirika. Sawa, nikamwambia ni sawa, mtaona vile mtafanya sasa. It was on Thursday last week. Yeah, Thursday last week ndio alituma hiyo pesa. Sasa wakati aliona na pressure sana na messages, akapigia mamangu simu tena. Akamuuliza Manu anaendeleaje? Akopoa. So naona alikuwa anapigia mamangu simu aone kama mamangu naweza kuwa nimemwambia chochote. Lakini akapata hakuna information nimepatia my mama. Hajafika kupeleka shamba hivyo. Wakaacha hivyo, wakamalizana hivyo. Akasema nipatia mtoto simu ni okay na yeye. Sasa ile kitu ilikuja ikanipatia wasiwasi. Aliniambia kwa simu, kuna simu alikuja kuchukua kama 5 days nikiwa hapa. Kaniambia sikiza nikuambie, wewe ni malaya na kazi yako ni kusulula, hakuna kazi nyingine unafanyanga, wewe ni kusurura tu. Nikamwambia baba Manu, kuliko wewe unaniita hii jina malaya, wewe nipe pesa yangu yenye nilitafutia kazi. Hata kama utaona hiyo pesa utaigawa nusu. Igawe nusu, chukua 400 nichukue 400. Uniache tu na amani yangu na nilee mto. Wewe kana wale unaona wakosa ambapo si malaya. Akaniambia hata huyo mtoto nataka apelekwe DNA, akafanywa DNA ambapo Kingori. Nataka justice. Huyu mtu amenitajia DNA ni mara ngapi? Na mtoto ataangalia birth certificate yeye ndiye alifuatilia. Na kailipa hii birth certificate. Unaona, huyu mtoto wakati tulikuwa huku alimwambiwa amweke kwa cover, alikataa. Inabidi mtoto akisikia vibaya anapelekwa hospitali, tunalipa pesa. Mtoto birth certificate ni yake. Ameniambia mtoto mara ngapi kuhusu DNA. Mimi ningependa hii DNA ifanywe. Kitu ya pili nikamwambia nataka DNA ifanywe. Nikamwambia si uchukue hiyo pesa unigaie nusu, juu umeniacha sina chochote. Unajua hiyo pesa yote tumesakanya kwa hiyo miaka nimekaa Kitale almost 2 years Kingori. Kingori siwezi vaa nguo ya maana, siwezi chote juu nilikuwa nimeplan at least mtoto akikua naendelea na kazi na itakuwa vizuri. Amebeba pesa yote na ameenda nayo. Alisifu simu yangu. Nimemtumia messages mpaka ikafika mahali nikamwambia umeenda na pesa. Ya pili hutaki nijue mtu wenyu wote. Hutaki nijue kwenye wote ulifanyia vitu zote za uongo.
kwetu hutaki kwenda, unakuanga kitu kidogo unapigia mamangu simu. Nikamwambia please stop, usipatie mamangu pressure. Usipigie mamangu simu yoyote ya uongo. Hata juzi kuamkia jana ndio nilipigia mamamu simu. Nikamwambia please, mimi baba sikutaka kupatia mamangu story mingi. Nilimwambia tusikizane na baba Manu, na anasema yeye anaweza kuja nyumbani, lakini attention yenye ako nao huja nao nyumbani. Nikamwambia mama, nakumbuka story ya last year vile alinifanyia, uniangalilie mtoto sana. Juu yeye anasema si niko na namba ya mamako, si nitatrack. Aliniambia hivyo kwa simu, nitatrack na nikitaka mtoto nitamchukua. Umenisikia sasa? Sasa nikaambia my mom, one thing, huyo mtu asiende, hata akikupigia simu usilisifu simu zake sasa. Na nikamwambia ambia my sister ananikalia na mtoto, huyo mtoto asitolewe juu anaweza kuja kuchukua mtoto mara ya pili. Sasa biashara ya Mombasa iliisha. Biashara ya Mombasa imeisha. Vitu ziko Kitale zinataka kutoka King'ori, sina pesa. Nimemtumia hata messages. Nikamwambia unakumbuka nilikupa vile ulinifanya last year na 50,000. Sasa hii ni pesa nyingine umebeba. Si unitumia hata 2,000 ninunulie mtoto nguo. Hachukui simu. Kabla twende kwa ile usaidizi ungetaka, ile support ama help. Ni mtu wa aina gani? Mtu ni ofisa wa polisi. Na isa inspector wa polisi. Na leo anasimamia kitengo ya Maraba Boda. Na huyu mtu atakunifikisha hapo, mimi najua nilikuwa najua ni mtu wa kanisa. Na ni kweli ni mtu wa kanisa kwa sababu hakoshi fellowship. Ni mtu amesoma, wenye wanajua dini ya AIC Church. Kuna ile inakuanga wamama watakatifu, wake watakatifu na wazee watakatifu. Amesoma hiyo klasi, amemaliza. Ni mtu hata leo hii akuja hapa King'ori aketi huwezi jua. But watu wataona hii story, kuna watu wamejua nikiwa nalia, nikiwa na complain. Ni usaidizi gani ungetaka Jen? Kitu usaidishi mmoja ninaweza penda. Ameenda na pesa. King'ori pesa yote inaweza isha dakika yoyote. Lakini ningepata vile nitarudi kazi yangu. Mimi ni mtu nang'ang'ana maisha yangu. Kwa sababu hapa hakuna ndoa, lakini atake care huyu mtoto. Na sitaki atake care atume pesa kwa simu vile aliandika hapa. Juu nimekueleza anaweka pesa kwa simu, anakuambia kesho nifanyie hivi, nifanyie hivi, hiyo pesa inaisha. Alafu ukirudi kumuuliza kama juzi aliniambia, si nitasema Januari nilikuwekea 50,000. Hiyo 50,000 haijaisha. Alafu hata nangoja ifike mwezi wa 7 ndio nitaweka 50,000 nyingine. Unaona sasa? Si niko na hizo nini za M-Pesa. So nikamuuliza unaweka pesa kwa simu, ndio sikatai. Alafu unakuja unaniambia mama Hida, hebu nisaidie 10,000, nisaidie 5,000, ile pesa tena inarudi kwake. Na anajua mimi ni mtu mzuri sana wa kuchunga pesa, anajua. Kwa sababu ukinipa pesa uniambie shika hii na nimepanga kufanya hii, hadi niende kwa duka nikope sukari nitalipa kesho, hii pesa ifanye hii. Alafu kitu kingine nikakuja kujua kuna mahali alikuwa ananiambia nitoe pesa, lakini kumbe wananilagai na askari mwenzake. So help ni take care of mtoto. Take care ya mtoto. Na Mungu anifungulie njia. Siwezi mwambia hiyo anisaidie yeye. Mungu afungue njia tu niweze kurudi kwa kazi yangu. Yes. Wewe Jen ni mtu wa bidii. Kama uliweza kufanya hiyo kazi Mombasa, ukaenda tofauti, ukaanzisha maisha na King'ori atakwenda hizi space tofauti kutoka Mombasa. Mimi Mombasa nilikuwa sawa. Yeye ndiye alifuruta mind yangu mpaka nikawa niko huku. Unaona alikurudisha nyuma. Yes. King'ori mimi nilikuwa najilipia nyumba 9,000. Nikiwa Kitale nilikuwa nalipa nyumba 13,000. Hajai nilipia nyumba. Amelipa nyumba wakati tumeanza kurushana kwa children's office. Hajai nilipia watoto wengine school fees. Unaona? Na nikawa roho yangu imesema mimi siwezi mlazimisha because I'm doing work. Nafanya kazi. Na watoto hata wako shule wakati nilipojifungua. My sister mwenye alikuwa nje lakini sasa hii ametoka, ndiye alikuwa ananisaidia na school fees. Wale sana Jen. Lakini hata hivyo asante kwa ukakamavu wa kushare hiyo story. King'ori nimetry. Na juzi aliniambia enda mahali popote unataka kwenda. So natumia cheo kuintimidate. Yes. Enda mahali popote unataka kwenda. So ningeomba tu mtu wako huko nje anaweza nisaidia, anisaidie. Okay. Asante sana Jen kwa kushare story yako. Ni painful, but thank you for the courage to share it with us.
And we hope milango itafunguka. We wish you the very best kwa sababu wewe ni mtu mwenye bidii na vile vile hii mambo ya child support itasuluhishwa. Tutakutakia kila laheri. Next time tupigie simu tuambie at least you're somewhere. Tuko family, that's the painful story of Jane. You've heard the highs and the lows, and especially the lows, because she just wanted to be in a marriage, but that did not work out well, especially for her, only to find out that she was number 5 in this man's life, and now she's back to 0. I think we can work with her, and if you're there, you can help her follow up this case of the child support. We'll give you contact information for Jen. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko.